Hola. Hello. Hello. Nasikika kweli? Nasikika? Nakusikia, nakusikia. Hello, kivembali Unasikika? utakungojea wewe. Unasikika? Oh, sawa basi. Wasikika sasa wewe. Lakini mgeni wetu Pauline hatumsikii. Ah, sisikiki eh? Unapatikana Pauline. Huyo Pauline ndio unapatikana. Pauline. Pauline. Huyo mgeni wetu. Pauline ndio ongea sasa. Pauline twakusikia. Aya, Niko sawa, salama. asanteni. Mhali gani? Vyema. Na asante kwa Asante kwa kufanikisha makaribisho kikao. na mwaliko. Sawa. Sasa Gabriel, kazi kwako Gabriel. Unanisikia Gabriel? Gabriel. Halo. Samahani, kuna kitu nilikuwa nimemsukumia watu to present kitu kidogo, dakika tano hivi kabla hatujaanza kikao chetu. June, unanipata? Pole pole Bi Fibia, niko na tatizo kidogo la sauti, lakini nimefanikiwa kuweka. Sijui kama naweza weka video sahihi. Unaweka zote mbili, unaweza ukaweka video. Nimekutumia video zote mbili eh? Sawa, utaniambia ukisikia naweka Sawa. sahihi. Sawa. Salamu nyingi, salamu nazituma wangwana, nazituma mwadhamu ziwafikie vijana, wana na watu makamu, mabibi hata mabwana, wadefini edezeni raya pombe nini. Mlevi mwana wa watu mwenye heshima na jina, mlevi kwake si kitu, mizozo na kugombana. Mlevi sifa za utu kwake hazikulingana. Walevi ni elezeni raya pombe nini. Alewai ujisifu mimi nina mali sana, ninazo mali lufufu nyumbani zimejazana, jirani tukimshufu kumbe ushindi ya dola. Walevi ni elezeni raya pombe nini.
Mlevi ya kishalewa na mkwewa na mwana yoyote umtani ya kisha na kumtukana zikazi neno kufya wali sidoncha na jina wale vini elezeni raya pombe nini pombe ya poni nduguyo njiani mmefatana yataka mkate moyo ndipo mtasikizana kwa matusi yatoayo budi mtasukumana wale vini elezeni raya pombe nini wale viata wa uma ati kwamba natukana situkani nini nasema tusije tukazozana mlevi ni kama nyama gariti lafu hakuna wale vini elezeni raya pombe waganga na watateni nisifie irizi na minivae mwilini nifae kwenye kazi ikiwa ya kuruani au kama ya mzizi kweli zitole kazi nikivaa irizi. Video sasa imekuwa kimya, tunaona tu video lakini hakuna sauti. Sijui kama hilo litazama baadaye alafu Fibi anaendelea ama haiwezi kucheza eh? Pole, pole, naomba tu Fibian, unaweza endelea kidogo nikijaribu kurekebisha. Ikiwa tayari nitaambia tucheze video ya pili. Sawa, sawa. Asante.
Haya. Karibuni sana kwenye eklesia yetu ya leo ambayo itakuwa ni Kiswahili na tutakuwa tunajifunza mambo mengi kuhusu uandishi wa hadithi fupi. Na leo hii kama nilivyotanguliza tutakuwa na mgeni wetu mashuhuri mwandishi tajika Bi Pauline Kachovi ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Kigogo ambacho ndicho kinasomwa kwenye shule za sekondari kwa silabasi ya sekondari Kigogo. Na pia tunaona pia ni mwandishi wa mashairi ameshiriki kwenye diwani ya Wajaleo. Kuna mashairi mengi tu tunajua kwamba huyu ni mwandishi wa kila utanzu wa fasihi, lakini leo tutakuwa tunaangazia hadithi fupi. Kwa hiyo karibu sana mgeni wetu Bi Pauline, kwanza ujitambulishe. Nimeona una una utambulisho mkubwa tu, kwa hiyo ningefaa sana kama wewe mwenyewe ungejitambulisha. Karibu sana Bi Pauline Kea. Asante sana kwa sifa hizo. Watu wanasema sifa sufufu ama wanasema sifa gani? Ulizoni nimeshindwa manake naona wewe ni mwandishi wa riwaya, ni mwandishi wa hadithi fupi, ni mwandishi wa hadithi za watoto, ni mwandishi wa mashairi. Nashindwa ni kweli kwenye kategori gani wanaosema Waingereza. Hivi unataka kunivisha gauni ambalo si la size yangu, lakini mimi mwenyewe kwa sababu nina ujanja wangu wa kunifaa nalipeleka kwa fundi sasa hivi nilifinyefinye liniingie. Mimi riwaya sijaandika. Sasa unaona gauni vile hatujasoma. Gauni riwaya ambazo nimeziandika hazijawahi toka kwenye meza yangu hapa zikaenda mahali. Sijaifika mahali. Sasa unaona hilo gauni langu nimelipeleka kwa fundi Tarahani mara moja. Ameanza kulifinyefinye ndio sasa mwenyewe najisema mwenyewe. Sasa nimekuchokonoa ndio nijue kama umeandika, tutasoma na kama tutasoma, lakini najua yapo jikoni. Kwa hiyo sifa zenyewe zinakufaa. Inshallah, wacha tuombe Mungu tufike huko kwenye riwaya. Mimi nawavulia kofia waandishi wa riwaya. Maanake mimi nikianza kuandika riwaya huwa naandika alafu nafika katikati hiyo hadithi mimi mwenyewe naisahau. Sasa mimi huwa najiuliza, sasa kama mimi mwenyewe hadithi nimeisahau na yeye msomaji itakwenda vipi, ndio iweje? Kwa hivyo mimi nawaheshimu sana waandishi wa riwaya kwa hakika, lakini kama tunavyosema ngomba si mtu anakula kwa urefu yani kwa mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Ndio. Kwa hiyo kamba pia inaweza kurefushwa. Kwa hivyo tunajifunza na ndio huku kufunzana huku tunarefusha hizo kamba ili tuweze kula kwa urefu zaidi na zaidi. Kwa hivyo riwaya tutaandika na kila kitu tutaandika. Yaani kuna uwezekano wa kufanya haya yote. Mimi naitwa Pauline Kea, mwandishi wa tanzu kadhaa kama vile alivyosema Phoebe, ushairi, hadithi za watoto, hadithi fupi hizi, tamthilia ndio niko nyumbani tamthilia. Nikisema tamthilia sasa na hadithi fupi, yani mimi niko nyumbani. Kwa kingine ni kugezageza, lakini si tunasema kugezageza ndio kuweza. Ndio. Tunasema hivyo. Kwa hivyo sasa mimi ni uweze na kuweza ndio kupata riziki. Na huku kufunzana ni kuzuri, kukutana kwenye vikao kama hivi na kuambiana mambo. Watu wanakuwa, maanake kila siku unajifunza jambo ambalo pengine hukulifahamu, jambo jipya. Yaani wanasema hujafa hujaumbika. Wanasema hivyo. Kwa hivyo mimi Pauline Kea ni mwalimu wa chuo cha walimu yaani kufunza walimu wa shule za msingi Kilimambogo TTC. Ndicho chuo ninachokifunza kwa sasa. Ijapokuwa kwa sasa nimechukua nafasi tu ya kufanya mambo yangu, wakanipa miaka michache, niliwaomba wakaniruhusu. Kwa hivyo huwa siko kule sana na sasa sana sana huwa ni huku kuandika. Kwa hivyo mimi walinipa likizo ndefu ambayo hawanilipi, lakini nashukuru kwamba walinipa. Kwa hivyo ni kwamba pamoja na hayo yote tuna leo zungumzia kwa zaidi uandishi wa hadithi fupi.
na ninaomba Phoebe unielekeze. Wajua waandishi wakipewa nafasi pia ya kusema wanaweza kuanza kusimulia hadithi hapa hazitakoma. Bipoline, bali na uwepo wa mhadhiri wa chuo cha St. John's Teachers Training College Kilimambogo, nadhani nimepata. Hebu tuambie kwanza, kwa sababu naona unaharakisha na muda upo sana tu. Nataka nijue umefunza chuo cha University of Multimedia Nazarene, Kwea. Nataka nijue umefunza nini huko. Huko ninapofunza ni Kiswahili, ni kozi za Kiswahili tu. Sijafunza mafunzo mengine, Kiswahili ndio nimefunza, na tena kufunza kwake ni kule kufunza kwa msimu kule, ni kwamba ni mwalimu wa kila siku ama mwalimu wa ajiriwa huku. Kwa hiyo tunasema part-time lecturer. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe umesomea Kiswahili. Samahani. Kiswahili, maana naona kama wewe ni mhadhiri wa Kiswahili kila sehemu, kwa umefundisha Kiswahili. Afrika Nazarene umefundisha Kiswahili, Multimedia umefundisha Kiswahili, na huku kwenye St. John's chuoni nafikiri unafundisha Kiswahili kwa walimu au unafundisha fasihi kwa jumla? Kiswahili, huwa hakijatenganishwa fasihi na lugha, tunafunza Kiswahili kama lugha, fasihi na chochote kile ambacho kinahusu lugha ya Kiswahili, na mbinu za kufunza Kiswahili, manake wale walimu lazima mwafunze mbinu za ufunzaji. Unapokwenda nyanjani ili waende kuzitekeleza darasani. Kwa hivyo sisi tunafunza namna ya kufunza Kiswahili. Kwa hivyo vipengele vyote vya lugha tunavifunza, si sarufi, iwe ni fasihi, tunafunza. Sasa kwa hiyo naona wewe ni mtu wa kufunzana tu. Kwa hivyo leo tutapata bahati ya kuelimishwa, tukufunza. Nimejaribu kukusoma sana mwandishi wa Kigogo, na nimeona pia Kigogo kitabu hicho kimefanyiwa tamthilia, kwa maana kimefanyiwa drama mwaka jana. Kabla tujaenda kwenye hadithi, hem, tueleze ulijihisi vipi kama mwandishi wakati watu wamekuwa kitabu chako wamefanya tamthilia kuhusu Kigogo. Ulijihisi vipi ukialikuwa pale kama mtazamaji tu? Ni kwamba sikutarajia sana kwamba, kwa kuwa nilikuwa sijafikia viwango hivyo, lakini nilipokea habari hizo kwa, wanasema kwa bashasha, na nikamshukuru Mungu kwamba aliniwezesha nifikie viwango hivyo kwenye mambo hayo ya kibunifuzi. Kwa hiyo naweza kutarajia kazi zingine zaidi ya Kigogo. Najua umejitayarisha kuandikia wanafunzi zaidi. Wanasema mwandishi kitabu chake kiliteuliwa kwenye mtaala, ndio sasa unaanza kazi. Kazi sio ile ambayo umekuwa umeandika huko awali, ni hii sasa unang'ang'aniza. Kama ni tamthilia imeingia kwenye mtaala, kichaguliwa kingine, uwe tayari na riwaya, hadithi fupi namna hiyo. Sijui umejitayarisha vipi Bipoline kwa hayo. Unajua kazi ya mwandishi si ni kuandika. Sasa si sote hapa huwa, sote ni hapa huwa hatulali, kazi ni hiyo hiyo kila siku kuandika. Kwa hivyo hata wakisema wanataka vitabu kesho, tunapeleka. Hata wakisema kesho wanateua tamthilia ziko, tutapeleka, na tutapeleka soteni tu, atakaye bahatika hapo ndipo sasa tutasema hiyo ndo riziki. Lakini kazi tunaandika, utamu wa kuandika ni kuandika kwamba mwandishi kazi yake ni kuandika. Kwa hivyo wewe unaandika tu. Napenda sana kauli yako, kama wewe ni mwandishi andika. Najua hapa kuna waandishi wameegemea kwa utanzu mmoja. Mumesikia kakaangu, najua yuko hapa Mtomia. Sio kuandika ushairi tu na hadithi. Unaweza ukaandika tamthilia, ukaandika riwaya. Ni bahati nzuri tuna mwandishi ambaye ameweza kuandika kwenye tanzu zote za fasihi. Kwa hiyo kuwa na swali lolote unaweza ukauliza. Bipoline, naona umefanya kazi nyingi tu.
Naona kitabu chako cha kwanza, nafikiri kama sijakosea ni Vituko vya Sungura ambacho kilichapishwa na shirika la Oxford. Ni kweli, hapo ni kweli. Aha, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje na kama 2009 kitabu hicho cha watoto ambalo ni hadithi shairi. Mm-hmm. Hadithi shairi, mwaka 2009. Sasa walipochapisha hicho nikajua kumbe naweza kuandika na naweza kuchapisha. We! Nakwambia sasa nikajifunga kibwebwe. Nikaandika. Ni vizuri sana. Ndio mshawasho uliokuelekeza kuandika zaidi. Na nafikiri umenifunza jambo moja au lingine kwamba ukiwa unaanza kuandika, nafikiri watu wengi huanza kuandika katika ushairi ndipo wakaweza kutambia kwenye tanzu zingine. Nikirejelea watu kama Fabian hapa. Nashukuru sana umenifunza, niko hapo na kufuata unyo unyo. Usilale. Hakuna kulala. Najua nikilala tu. Nimeona umeandika kazi ushairi, umeandika kwenye Wajaleo, diwani ya Wajaleo iliyohaririwa na hayati marehemu Profesa Walibora. Na kazi nyingine nimeona Msiba wa Kujitakia na Pupa ya Buba. Huu ni mshairi. Nisitaki kujua kwa nini ni pupa za buba. Nimeona pupa za buba. Na njiwa mweupe. Nimeona umechapisha kwenye Videmua. Nimeona Moran Publishers umechapisha The Last Come First. Kwa hiyo tunaelekezwa hapa, sio kwa lazima, kama wewe ni mwandishi sio lazima ukaegemea kwenye lugha moja tu, lakini hapa tunazungumza Kiswahili, kwa hiyo hiyo tunaipita, tunapita kushoto. Kipendacho roho. Ilikuwaje roho? Hem, tueleze kidogo kuhusu kipendacho roho. Kipendacho roho ni hadithi ambayo inahusu binti kijana ambaye alitaka kuoa binti wa kizungu kutoka uzunguni. Sasa ukawa wanapinga wale wazazi wake, ni kama ambaye hawana hakika kwamba itawezekana, alafu nyanya yao. Kwa hivyo ni hadithi, ni novela ambayo ni ngano kwa hakika. Nyanya ndiye anayesimulia, anawasimulia, anamsimulia na huyo mpenzi wake ambaye kuna kijana kakaka ambaye anafanya tafsiri, maana huyo mzungu haelewi Kiswahili. Kwa hivyo nyanya anasimulia, alafu tafsiri inafanywa na huyo kijana, ambapo wanamsimulia kisa nyanya cha binti ambaye alipendwa sana kuolewa kwenye kijiji chao na vijana wa kijiji chao. Hata mwana wa mfalme akatuma posa, lakini binti mwenyewe akakataa, ukawa anasema yani si wa kifu zake watu hao wanaokuja, vijana hao. Sasa mwisho kabisa wakaja wakitafuta kuni mwituni kule, akiwa na rafiki zake wakakutana mazimwi. Hao vijana wakao wanakaa, vijana watanashati sana, yani kiasi cha kwamba mtu hawezi kabisa kuwakataa binti yule. Wakashawishika sana kuoleka, lakini ikawa kwamba wana kasoro, kama si mguu mfupi kidogo, hata pamoja na utanashati huo wote sikio ni dogo, yani mmoja mwingine jicho ni dogo, hivyo hivyo. Sasa lakini wakashawishika, wakaenda wakaolewa, wakaenda safari mbali, wakatoroka. Sasa huko kisa kinapoisha, wengine wanarudia njiani, lakini huyo mmoja anabaki huko, mhusika mkuu, nafikiri ni Kadzo, niliandika zamani. Anateseka sana, manake wale mazimwi, kumbe amelowa na mazimwi, lakini hawajidhihirishi, wanaenda wanamlisha sana, ananenepa sana, yani kwa maana yake wanataka kumla. Sasa kisa anakuja kuokolewa na nyanya kizere ambaye ndiye mpishi wake kule kwa mazimu. Manake nayo nyanya, kumbe ni nyanya yake aliyemzaa babake, alitekwa na yeye hivyo hivyo. Kwa ujanja hivyo hizo na mazimu mengine, mazimu ya mababu wa wale mazimu hawa. Kwa hivyo alafu wanamwoko, wanarudi nyumbani. Na nimesoma kwamba kipendacho roho ndio nafikiri kitabu cha kwanza uliweza kujipatia ushindi kwenye Jomo Kenyatta Foundation Award. Nilipata nafasi ya pili. Aha.
Haya. Na nimeona pia umeandika kazi ya Belua miaka hiyo 2012. Kazi ambazo nimezipenda ambazo tutakuwa tunazungumzia leo ni Isiponyeza, ambayo ni hadithi iko kwenye mkusanyiko wa Masikini Milionea. Na Njugu Karanga kwenye gitaa na hadithi nyingine. Kuna Fatuma Ninja kwenye Takrima Nono na hadithi nyingine. Na kuna Ngarau Biu kwenye Huma ya Nyumbani. Na naona hapa wahariri wote, naona mmoja wapo wa wahariri ni Profesa Walibora. Ndio alikuwa kielelezo wa kukusukuma wewe, ama alikuwa ni alikupangia vipi kwenye maisha yako ya uandishi, alikusukuma vipi? Alinihimiza sana, manake wakati nilipoandika hiyo Isiponyeza nikampokeza, nilikuwa naishi Dubai siku na hizo, manake kwa sababu nilikuwa nimekwenda na familia. Na nilipomtumia hadithi tu alipenda sana, akaniambia wino huo wa kalamu alitumia alisema kijazanda jazanda kama alivyopenda kusema marehemu. Asema kalamu yako ina wino ambao una nasa, yani unamnato wino wa kalamu yangu unamnato. Alielezea hivyo. Yani sijafuta hata ujumbe wenyewe uko kwenye email alionitumia. Manake alinipa moyo sana. Lakini haikuwa hadithi ya kwanza kuandika kwenye Maskini Milionea, ijapokuwa haikuwa hadithi ya kwanza kuandika, lakini alinihimiza sana. Maana ilikuwa tayari nishaandika Njugu Karanga katika gitaa ile. Kwenye mkusanyiko wa gitaa uliohaririwa na Daktari Arege. Lakini alinipa moyo sana kwa kunielezea kuhusu uandishi wangu kwa njia hiyo. Alipendelea sana hadithi hiyo. Na akaniharibia baada ya hapo, amehariri nyingi ambazo nimechangia kwingi, ambapo yeye ni mhariri kwingi tu. Nimeona Mdharau Biu ipo Homa ya Nyumbani. Sana Mdharau Biu iko. Nimeona pia Mashauri ya Wajaleo ya wahariri kwenye Wajaleo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuhimiza sana kwenye uandishi wako. Sana. Hem, tueleze ulijua lini kwamba unaweza kuandika? Nini nilihamasishwa na kutangamana sana, na nilipoanza kutangamana na waandishi wengine, na nilipoanza kutangamana na walimu ambao walikuwa wanaandika sana sana kule KICD, manake nilikuwa naenda kuteua vitabu kule vya wenzangu, waandishi wenzangu ambao walikuwa wamekwisha kuandika. Sasa katika kwenda kuteua hivyo vitabu, unakutana na waandishi huko ambao pia wao wako kwenye shughuli hizo ama wako kwenye shughuli nyingine, majopo mengine ambayo si ya kuteua. Manake ukishamaliza kuandika uwezi kuingia kwenye majopo ya kuteua, manake utakwenda kukutana na vitabu vyako uanze kuvipendelea na kuviteua. Kwa hivyo mara moja ukiwa mwandishi unatolewa kwenye majopo ya uteuzi. Lakini mimi kabla sijaanza nilikuwa na, sasa tunazungumza tu kama tunapoteua vitabu, ziwe tamthilia ama ni hadithi fupi hizi, tunazungumza tu hata tukila. Wakati mwingine nasema jamani, kuna waandishi wanaandika vibaya. Sasa sisi tunaweza kuandika vizuri. Sasa lakini sasa sisi tutalalama mpaka lini? Si ni kusema na kutenda. Sasa kama ukisema kazi ya Pauline ni mbaya, ufai kusema kwa maneno tu. Sema kwa vitendo, andika kazi nzuri kuliko ya Pauline, ili ukisema Pauline ni mbaya, haya unawapa watu ile nzuri, sasa hiyo bora. Sasa ni kusema na kutenda, na baadhi yetu tukaanza kuandika kwa hakika. Kuna dada anaitwa Daktari Grace Karanja, tulifunza naye Kilimambogo, ndiye aliyenihimiza sana kwenye mambo haya ya kuandika kwa hakika. Akaniambia, wewe Pauline, andika bwana, manake yeye alikuwa ashaanza kuandika, lakini siku hizi yeye alitoka akaenda mambo kwenye mambo ya utoaji na saha. Kwa hivyo aliacha Kiswahili, lakini alipanda mbegu na mbegu ikawa ni mbegu nzuri tu. Aliwasha moto ukawaka, ukawa moto mkubwa tu.
mbegu kama magugu, wanasema hata ukipanda magugu sehemu yote lazima yatamea, hata ukiyakata lazima yatamea tena. Alipanda alinitia mshawasha kutaka kuandika, namshukuru sana sana. Asante sana. Na hivi kwenye uandishi wa hadithi fupi ambao nafikiri ndio utanzo ambao unaupenda sana, maanake kazi zako nyingi ambazo mimi nimezisoma ni kwenye hadithi fupi hizi. Una kama wewe mwandishi wa hadithi fupi, na tunajua kwamba wewe ni mwandishi na hivi sasa umepewa, wanasema long term, long live, unpaid leave kwa sababu unataka kuandika. Unapanga ratiba yako vipi kama mwandishi? Kwa hivyo huwa inategemea kwa hakika. Wajua kuna miradi ambayo unapewa moja kwa moja, wanakupatia wachapishaji wanakuitia mradi ambao pengine umepangiwa muda na kuna yale makataa ambayo lazima utimize, kwamba panapo muda huu lazima tulete kazi hii kiasi hiki kiwango hiki. Kwa hivyo hapo sasa nikipewa kazi kama hizo za miradi, kwa mfano hii CBC, pia mimi ni mwandishi wa CBC naandikia Oxford naandika na wenzangu, namuona Msheria ni mwandishi mwenzangu katika CBC na nimemuona ameingia kwenye kundi kwamba namkaribisha sana karibu Msheria. Sasa tunapopewa kazi kama hizi huwa zina muda wake, maanake tena vitabu vinangojewa kule. Kwa hivyo unatenga chochote chingine ambacho ulikuwa unaandika unakiweka kando, unakiweka kando na unaanza kuandika sasa, unaandikia huo mradi ambao una wakati, muda ambao umetengwa lazima utimize. Usipotimiza, mwandishi mwingine atapewa kazi na atafanya, na wewe utawekwa kando bila ya shaka. Waandishi sisi tuko wengi. Tuko wengi. Kwa hivyo unakita hapo, unaandika, unamaliza. Lakini kuna kazi ambazo sasa, kama sasa kwa mfano, hatuandiki tena CBC, tuliandika grade ya tano tukapeleka, vya kupita vikapita, vya kuanguka vikaanguka, na shukuru chetu cha Oxford kilipita. Sasa ni kwamba kama hivi sasa naandika vitu ambavyo roho yangu inataka, nikitoka kuandika hadithi fupi, kwa kuandika vitu ambavyo ama hadithi ambazo roho yako inapenda. Wachana na hayo mambo, umeitiwa pengine umepewa siku wiki tatu za kumaliza kazi, lazima ratiba kipaumbele kiwe ni kuandika. Ni mwandishi wa kawaida kama mimi ambaye ratiba yake lazima ataamka asubuhi afanye mambo ya kazini, pengine anaenda kazi, pengine jioni ana watoto wako shuleni, mambo ya nyumba. Unajipanga vipi kama mwandishi wa kawaida? Je, ni lazima uandike usiku ama kuna vile unajipanga wewe mwenyewe? Tunataka kuelewa sisi ambao ni waandishi tunayenukia, maanake wengine wetu tunashindwa kujipanga kwenye ratiba zetu za kila siku. Sasa nilipokuwa naandika, kama wakati wa zamani nilipokuwa lazima nafanya kazi na tena naandika, ni kwamba ilikuwa lazima sasa niandike usiku, hakuna muda mwingine, ni huo huo usiku. Maanake mchana naenda nafanya kazi chuoni kule, nafunza, nikija jioni, haya ndo hivyo, usiku sasa ndo nirauke niandike, kama niamke kama saa nane niandike, ikifika saa 11 nianze kujitayarisha, kutayarisha watoto wanakwenda shule. Manake kumwachia kijakazi yeye, huwezi kumwachia kila kitu, lazima nitayarishe. Ndio tukitoka tunatoka na wanangu wanakwenda shule, mimi nakwenda Kilimambogo kufunza. Sasa ilikuwa ni hivyo kwa sana ilikuwa ni hivyo kwa muda mrefu sana. Na tunajua kama ninavyokisia kwamba waandishi wa kike wana kazi nyingi, na inakuwa ni vigumu sana, uende ukakuwa na mada ama kitu cha kuandika ukafikiri kwenye kichwa chako, lakini ule muda haupo na mambo mengine yanaingilia pale kati, mpaka unashindwa kupanga, kuwa na mpangilio mzuri wa hadithi yako. Wakati unaketi chini unashindwa kuandika. Sijui kimekupata wewe ama ni watu wengine, kama sisi kinawatupata vile. Sasa mimi hata unanishangaza Phoebe. Yaani ukisema wewe kwamba yanakupata hayo, sasa mimi nashangaa bwana. Yaani sasa kama mimi niliweza kuandika nikiwa nanyonyesha watoto, niliweza kuandika nikiwa na ujauzito. Sasa wewe unasema yanakupata yapi sasa? Na ni wewe mwenyewe peke yako. Sasa wewe ukija kuongezea na mwingine na mtu wa kutunza utasema nini wewe? Sasa mimi kama ningekuwa wewe,
watatu huku. Kama ningekuwa wewe, kama ningekuwa wewe mimi sasa hivi, ningetumia muda huu kabla hajakuja mtu wa kuniambia mam mam niandike kabisa kabisa. Manake siku itafika unataka kuandika, lakini kuna mtu anataka na anataka haki yake, anataka kulishwa. Kuna mtu anataka kuandika na mwingine amelia, ameshikwa na homa. Na wakishikwa na homa hii ya mafua hawalali. Kwa hivyo hakulaliki, hakukaliki, ni kilio tu. Kwa hiyo haya ndio mambo yanayokatiza mpangilio wa mambo ambayo ama hadithi ambazo umenakili kwenye akili yako. Kuna mambo huwa yanapitana, unapata unachanganyikiwa. Hivi kama hivyo, ukipata tu hadithi ama ukifikiri wazo kama mwandishi, kitu cha kwanza unafanyaje? Mimi huwa naliandika, naweza kuandika kama ujumbe kwenye simu ama nikaandika na mkononi, nikaandika kwenye kijitabu, nabeba kalamu na kijitabu. Siwezi kosa kalamu na kijitabu kwenye mfuko wangu, ama niandike na kwenye simu, manake siku hizi kuna mitindo ya kidijitali. Manake ilo wazo likipita nalo lishapita. Sasa naamini waandishi wenzangu, manake ni swali nilikuwa nimeuliza hapo awali, naamini kwamba wamepata jibu. Sio kama msomi unabeba kitabu kwenye handbag tu, pia unabeba na kalamu na kitabu kidogo cha kuandikia mambo yako. Ukifikiri tu, maana sisi ni binadamu, mambo huponyoka wakati mwingine. Kama yakaenda sivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kunakili mambo ambayo unaweza kuandika kwa mapema, ndio ukaweza kuwa na mpangilio wa kuandika. Na wakati unasema kwamba kuna mashirika ambayo najua sasa kuna mashirika mengi, kwa sababu najua sasa wewe ndio unaangaliwa, wewe ndio kioo. Ah, si mimi. Kila mtu anaona. Tunasoma kitabu cha Bipoline. Ah, lazima huyu tumuite. Ana mambo, anaweza kuandika hichi, anaweza kuandika hichi. Na unapewa kazi, unaambiwa Oxford unaweza kuambia tuandikie hadithi tano. Morano anakuambia tunataka hadithi sisimuzi, wengine wanakuambia tunataka riwaya. Vipi unatoa wapi mada zako wakati unaandika? Sana sana wakati unapewa hizi kazi. Maanake si uandike kwa raha zako, ujue. Umekuwa muda. Unatoa wapi mada? Mada lazima utangamane na watu, lazima utangamane na watu, ijapokuwa kuna changamoto hapa. Waandishi nao hawana marafiki, muda wao, kwa mfano sasa leo ni Jumamosi, kuna marafiki zao. Unaposema kutangamana na watu, ujue sahi kuna corona na wewe umepewa kazi za kuandika. Unafanyaje? Huwezi kuandika mambo ambayo tajriba yako ya miaka mingi inakusaidia kwenye uandishi. Si mambo ambayo lazima uyashuhudie wiki iliyopita ndio uandike leo. Kwa hivyo tajriba za wakati uliopita, miaka ilipopita, wakati uliopita ambapo ulikuwa naweza kutangamana na watu, zinanisaidia tajriba hizo kuandika, kutunga hadithi. Unaweza kutazama hata habari, taarifa za habari, ukapata mada ya kuandikia pia kwenye hadithi fupi. Kwa mfano visa na visanga vimetokea, ukasikiliza habari tu zikisomwa, ukapata kisa ukakitia ubunifu kiasi ukakiongezea ubunifu, alafu kikawa kisa cha kusisimua cha hadithi fupi. Lakini kutangamana na watu ni muhimu, kusikiliza watu wakisema, maana wengi wanasema mambo mazuri tu ambayo wao wenyewe hawatayaandika, lakini wewe utayaandika. Ni kwamba unaweza ukanitazama ukaniandikia hadithi Bipoline, sio? Changamoto ni kwamba unaweza waandishi nao tuna tatizo letu moja, hatuna yani muda wa kutangamana. Unajikuta wakati mwingi uko mahali peke yako unaandika, unajaribu, amekwambia andika hizi, andika huku na kule. Sasa marafiki wanatukimbia, manake sisi si watu ambao tunaweza kupatikana sana. Kwa mfano leo hivi ni siku ya Jumamosi, na si kwamba watu hawakutani, kidogo kidogo watu wanaenda kusalimiana, watu wawili watatu hivi wanaweza. Lakini sisi sote waandishi hapa kama tulivyo hivi, hatukwenda mahali tukingojea kikao. Si unaona sasa changamoto zetu kwamba sisi pia yani watu wanaona huyu naye kazi yake ni kuandika tu, kuandika. Acha aendelee tu kuandika. Sasa tuna tatizo hili. Marafiki yake ni waandishi wenzake. Rafiki yake ni waandishi wenzake. Rafiki zake ni inaonekana kwamba waandishi they have a very boring social life. Yes, tuna maisha ya ajabu ajabu tu.
ya upekee na upekee na yaani na upweke. Maana yake unasema waandishi wa ajabu. Maisha ya upweke na ya, na mambo ambayo mwingine ungependa kuzungumzia ukikutana na mtu. Kwa mfano mimi nikikutana na wewe tunachachawa, tunakuwa na mambo mengi ya kusema na kuzungumzia hata muda unakwenda haraka haraka. Sasa mimi nikikutana mtu mwingine ambaye si mwandishi wa kibunilizi, anaona namchosha, hadithi nataka kumsimulia mambo mengi, yeye anachoka, nataka kufanya mambo, nataka kusema mambo mengine. Yeye anataka kusema mambo ya kununua mashamba na maplot, mimi namsimulia hadithi. Sasa tutakutana wapi? Wapi na wapi wanasema? Bipolin katika uandishi wa hadithi fupi. Nikianza kuandika hivi ama nikitaka kuandika hadithi fupi. Ambapo najua ni changamoto watu wakianza kuulizia idadi ya maneno kwenye hadithi fupi inafaliwa iwe vipi? Inakuchukua muda gani kumaliza hadithi moja wewe? Huwa naweza kuchukua siku mbili nikijitolea. Siku mbili tu. Nyingi kati ya hadithi ambazo nimeandika siku mbili. Nisipoandika kwa siku mbili najipoteza, napoteza hadithi. Yaani lazima niandike wazo likiwa moto moto, lazima niandike nilitoa likiwa moto moto. Okay, hapa tupatie, naomba sasa ni muda wa kutupatie hadithi fupi. Sijui kama naweza nikasimulia hadithi moja ya. Unaweza japo hata kama ni kwa mfu sehemu nafikiri ama kwa sababu ya muda sehemu ya hadithi hii. Na inafikiri. Manake hapa tuna dakika kama 30, manake baada ya masimulizi haya huwa tunatangamana, tunasalimiana. Kwa hiyo hapa nimechagua hadithi ambayo imechapishwa na Oxford kwenye mkusanyiko wa Masikini Milionea na hadithi nyingine. Nimeona hapa hadithi yako Isiponyeza. Wanasema. Isiponyeza nitakuwa nasoma kidogo tu alafu kisha utakuwa unatueleza sifa za hadithi fupi, hadithi fupi inabainishwaje baina ya hadithi fupi na novela na mambo kama hayo. Sasa hii hadithi inaanza hivi. Simu yangu ya mkononi inalia. Ninaruka na kukiangusha kitufe cha tarakilishi ninachokishika kwenye mkono wa kulia. Kinabaki kuninginia huku kimenishikiliwa na kompyuta ndogo ambayo bado nimeipakata. Mamangu naye anashtuka na kuruka. Tofauti nami. Yeye anatoka kabisa kochini tulipoketi sako kwa bako tukihariri kadi za mwaliko wa harusi yake. Naye pia anaangusha sheremeshi ya televisheni aliyoshika mkononi. Ni nini Musa? Anauliza mama huku akisimama kando. Kataharuki kweli kweli. Si kitu mama, ila samahani. Na babaisha ili kumtoa mama hofu hii. Bila shaka sauti yangu inanisaliti. Musa, kuna kitu. Umeona nini? Nyoka au ni njogo? Mama pengine anatarajia nimwambie nimeshtuliwa na panya au komba mwiko. Lakini nasisitiza tu si kitu. Ama kwa hakika hisio lake la kwanza linalenga. Japo sijamuona nyoka, nimekutana na nyoka mtu mzee safari. Simu inaendelea kulia. Ingali mfukoni mwa shati langu. Binafsi nasikia kama si simu. Ni kama mngurumo wa radi hivi. Unanitikisa mwili mzima. Mishipa ya damu, mifupa, ubongo, nyayo, moyo na hata malaika ya ngozi. Sipokei simu. Badala yake naangalia ukutani ilipo saa. Ni saa 3:30 usiku. Saa yenyewe bado kufika. Saa kamili ya kutoa jibu au kubaini mbichi na mbivu kwa mzee safari. Ni saa 4 kwenye kitone. Mama habanduki pale aliposimama wala hatikisiki. Ananikodolea macho kama filamu ya kutisha. Anasubiri kuelezwa kisa na maana ya mshtuko wangu. Simu inaendelea kulia. Nimekula amini kutoiangalia licha kutoyopokea. Hata ikilia machozi. Mama anagundua simu yangu inalia na sishughuliki. Pokea simu inalia, ananimiza. Nashtuka tena. Lakini mara hii kidogo tu. Mama hatambui. Najidai sikusikia. Inainamisha kichwa chini na kujaribu kumtungia mama hadithi. Lakini kisa hakitiririki. Mfuko wake unanikanganya. Nachoka kutafakari. Tangu asubuhi,
hata sasa jioni mtambo huchoka sembuse akili. Inaamua kunyamaza na kuzima simu. Mama bado ananidadisi. Kwa nini unazima simu Musa? Mama anaendelea kunipekua. Ninavyomfahamu mama vizuri sana, ni jasiri, mkakamavu na mwenye busara. Mwenyewe amekirimiwa kipawa cha usanii na kutumia maneno. Ulimi wake siku zote unamtimizia malengo yake bila kufeli. Mama anajua kuchimbua mtu. Wakati mwingine ananifungia na kunifunga kama kitabu. Ananisoma kama aliyomo kwenye buku, kila mada na kurasa zake. Najua hatimaye nitamuelezea yote aliyonisibu, lakini sifanyi pupa. Najua haitalipa. Kumba pia mambo kunifai, maana kutaniletea balaa nisiyoiweza. Ninatahadhari nisijikwae ulimi. Nazima simu ili nipumzike, nimechoka. Ninamjibu kwa kakamavu baada ya kimya kirefu. Ni zaidi ya kuchoka Musa? Ni nini kinachokutafuna? Mama anajua kuteua misamiati na kuafiki yote anayotaka kusema. Ni kweli kuna kitu kinachonitafuna. Nilitambua tu ulipoingia mlangoni. Ndio maana hata pambaje langu leo sikupata. Sawa tu. Sitaki kumuhusisha mama na masaibu yangu. Sasa nimekomaa. Mimi ni kinyandu tena. Mimi si kinyandu tena. Sitaki kumpakia mama katika jahazi hili langu la hawafu. Miaka yake imenioyoma. Mwenyewe amestaafu, anahitaji mapumziko. Wiki ijayo anafunga pingu za maisha, angalau apate mwenza katika maisha baada ya miaka mingi ya upweke. Ninastahiki kumletea furaha wala si karaha. Siku za awali nilimchusha kwa kutosha, vya kutosha. Nataka kumtua zigo hili. Ikiwezekana nimweleke yeye mgongoni mwangu, awe yeye ni furushi langu, jukumu langu. Sasa zamu ni yangu. Sasa kufikia hapo, naomba nikome. Hii hadithi isiponyeza. Kwa mimi wangu Kiduchu, naona kwamba ni mtu na mama yake. Ambapo wana maisha ambayo sio maisha ya kawaida. Manake huyu mama mtu mzima anafunga pingu za maisha kama sijakosea. Na yeye Musa anavyohadithia ni mtu mzima. Ni mtu tayari amesha. Tunavyojua kwetu katika mila zetu za Afrika, ukishakoma umeshakoma, umeshapitwa, wakati sasa haukusubiri tena. Hapa tunapata sifa kidogo. Hapa naona umetumia mbinu kwamba utaki kupokea simu. Uiangalii hata ikilia machozi. Na ninaposoma hadithi yenyewe imechukua, yani imeanza mara moja. Hapo ninabaini kwamba sifa moja ya hadithi fupi ni kuhadithia, ni kuonyesha hadithi. Ambacho ni kitu kinakuwa ni kitu kigumu sana kwa waandishi wa hadithi fupi kubaini ama kutosheleza kwenye hadithi zao. Hivi unaoneshaji hadithi bila kuiandikia we mwenyewe? Japo nimesoma hapa na nimeona tofauti ya kwamba huelezei kama vile riwaya. Unaisema kama vile hicho kitendo ungetaka kuelezea ndicho unachokiandika hapa. Tufafanulie zaidi hapo. Yeah, katika hadithi fupi lazima uende moja kwa moja, manake kwa sababu lile swala la muda wa usimulizi ni mfupi sana. Kwa hivyo unakwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo unataka kulizungumzia. Na katika hilo, manake lazima wale wahusika, nafikiri kuna jambo ambalo lazima tulitambue kwamba wahusika wakuu ambao watashughulikiwa kwenye hadithi hiyo tayari watashatambulishwa. Maana kuna mama, kuna huyo msimulizi na kuna Musa. Na kuna Musa. Tayari tumewajua, ajapokuwa hatuwajui kwa undani wao, tayari wametajwa. Na hiyo ni sifa muhimu sana kwenye hadithi fupi. Yaani unatanguliza wale wahusika haraka haraka ili wafahamike. Hata kama utawasema sifa zao hapo kwa hapo, lakini mara moja wataje majina, wajulikane wapo. Maana hao ndio watakaoisukuma hadithi.
Hata kama hawapo pale kwenye tukio, muhusika ambaye yupo kwenye tukio, mumpe jukumu la kumtaja. La kumtaja muhusika kama ni mkuu. Wahusika wadogo wadogo wanaweza kuja baadaye wakatajwa nesi, sijui daktari, nini, wakando kando, alafu hata hawataji majina. Unawatumia na unawatupa tu. Lakini wale wakuu lazima wataje majina, watambulishe mara moja. Na na kile kisa lazima msomaji akianza kusoma hivi uwe tayari ni kama ambao unampatia taswira ya jambo ambalo unataka kulizungumzia. Usimzungushe sana, atachoka. Unavyosema kwamba ni sharti mtu aandike ama atambulishe wahusika wakuu kwenye hadithi fupi, ikiwezekana kwenye kurasa za kwanza, ukurasa wa kwanza au wa pili. Ni makosa kama nitakuwa na hadithi ni mtu lakini nije kumtaja pale baadaye kabisa. Kuna makosa yote hapo? Hakuna tatizo. Wajua muhusika tunaweza tukamuona tukasonga naye bila kumjua jina. Kama huyu msimulizi wetu, jina lake tutalitaja baadaye kwenye hiyo hadithi. Lakini tushamona tabia zake, hulka yake, yani hulka zake tayari tushaona anavyofanya. Alafu baadaye tutakuja kujua jina lake huyu msimulizi. Lakini tayari tushakutana naye, ni jina tu ndilo ambalo hatujalitaja. Kwa hiyo kitu nacho kibaini hapa ni muhimu sana kutaja sifa za mhusika mkuu ama wahusika wakuu. Sio lazima ukamtaje lakini unazijenga mwanzoni. Okay. Mtueleze sifa zingine za hadithi fupi. Manake hapa na kitabu changu tayari nataka kuandika. Hadithi fupi lazima iwe na tukio. Tukio la hadithi fupi ni la muda mfupi. Siku moja, dakika chache, wiki moja. Isiende sana. Ikienda sana, hadithi itakuwa, unasema ni hadithi fupi, lakini itakwenda kwenye novela, itakwenda kwenye riwaya. Kwa hivyo hilo tukio ni muhimu liwe ni tukio la muda mfupi. Alafu tena iwe yenye lugha nyepesi. Hadithi fupi haitaki ugwiji kwenye lugha. Na kama utatumia maneno mazito mazito basi kumaanisha msamiati ambao si wa kuzoeleka, basi uelezee kimuktadha. Maanake uwezi kutarajia kwamba mtu anaketi kusoma hadithi yako fupi kwenye kikao kimoja na unamtarajia mtu huyo aanze hadithi na kamusi. Ama aketi hapa na hadithi iko hapa na kamusi iko hapa, hawezi kumaliza hadithi hiyo. Alafu tunasema isoma kwa kikao kimoja. Kwa hivyo mtu umpatie msomaji wako sababu ya kukalia hadithi yako na kuisoma hadi mwisho. Asitoke pale, asibanduke. Unahakikisha kwamba habanduki. Hilo wengi tunashindwa lakini tunajaribu. Sasa ni kwamba pia ni mtihani sana ambapo wakati unapenda uandike hadithi ambayo msomi akisoma hawezi kutoka. Sana kama ni fupi. Nafikiri sana huwa ni riwaya. Unaweza ukaandika riwaya ambayo ina mvuto sana, lakini kwa hadithi fupi tena inayosoma kwa kituo kimoja, hapa kuna changamoto. Kuna changamoto. Kwa hivyo tunasema pia ijapokuwa ni fupi, ufupi wake usije ukawa sababu ya wewe kukosa kukamilisha hadithi. Lazima hadithi iwe imekamilika hata kwenye ufupi huo. Hata kama unatumia taharuki yako isije kuwa nyingi kiasi cha kumpoteza yule msomaji wako. Awe kwamba amepotea kitaharuki, yani amening'inia mpaka hajijui yuko wapi. Sasa tena isiwe ndefu kupita kadiri, manake ikiwa ndefu pia kimaneno, kwenye idadi ya maneno italeta changamoto kwenye usomaji wa kikao kimoja. Manake kikao kimoja nacho ukiwa maneno ni mengi hayatasomeka. Hapo unapotaja maneno yasizidi, hivi kuna idadi kamili ya maneno kwenye hadithi fupi? Hakuna. Unajua kwamba hii haisomeki kwa kikao kimoja. Kama mwandishi unaweza ukatupa idadi, pengine ukapendekeza idadi ya hadithi ambapo sisi waandishi ambao wanayenukia, na sana sana waandishi wa Kiingereza hapa, nitasema kwa ajili ya waandishi wa Kiswahili, maanake sijui kama nafikiri Kiswahili kina maneno mengi kuliko Kiingereza. Ndiyo. Hata kwenye uandishi na kwenye uzungumzi. Ni kwamba mimi nafikiria wahariri watakusaidia, manake hiyo pia ndo kazi yao,
kwamba watakusaidia kuongoza, wakwambie hiki kisa kimepita sana idadi ya maneno, lakini watu wanasema kurasa 6 hadi 10 hapo. Mm-hmm. Kurasa za kadiri tena, unajua kuna ile spacing nini na nini, 6, 10 hapo, ukienda sana kama umeelemewa 12. Mm-hmm. Lakini kiwe cha kusisimua, maanake kama ni cha akisisimui basi hizo nazo ni nyingi, atashindwa kusoma mtu kwenye kikao kimoja. wakati unasema kama mwandishi andika hadithi inayosomeka kwa kituo kimoja, mkao mmoja hivi, one sitting, kama sijakosea. Yes. Uandike kisa cha siku moja au wiki moja ikizidi sana. Ikiwa mimi nataka kuandika hadithi fupi na nataka niandike kisa cha zamani, kinitoe hapa na mkumbusha msomi zamani, tofauti ya hiyo hadithi na riwaya nitabainisha vipi? Maanake ni kisa kilitokea, ni kisa ambacho kimenifanya mimi kukumbuka yale ya zamani, lakini hapa nataka kuandika iwe hadithi fupi. Sijui kama umenielewa. Unanipata? Visengere nyuma huwa vinatumiwa. Visengere nyuma huwa vinatumiwa. Visengere nyuma, visengere mbele vinasaidia, lakini navyo usivitumia, vitumiki kiasi ya kwamba unapoteza mkondo wa hadithi fupi. Sasa ni kwamba hadithi fupi haitaki urudi nyuma sana, kama ni kurudi kwa kutaja, na tena unarudi tu pale ambapo ni muhimu kabisa. Na katika hadithi fupi kila neno, kila hata uakifishaji, alama uakifishaji ina umuhimu wake, maana unatumia maneno, unatumia herufi, chochote sauti zile unatumia kwa kubana kabisa, kwa kubana kabisa. Kwa hivyo usitie maelezo ambayo hayataleta, unapoandika hadithi fupi alafu uone imekuwa ndefu sana, unapohariri unakwenda ukijiuliza, hii sentensi nikiitoa hadithi tabaki? Kama hadithi tabaki unatoa sentensi, ili neno nikilitoa hadithi tabaki? Kama hadithi tabaki, kama hadithi tabaki ikiwa inavutia bado unalitoa hivyo. Mm-hmm. Na kuna zile mbinu ambazo badala ya kusema nilikwenda sokoni nikanua maharagwe, nikanua pojo, nikanua mahindi, unasema nilikwenda kanua nafaka. Mm-hmm. Nikanua, mm-hmm. Badala ya kusema nilinua ndizi, nikanua maembe, nilikwenda kanua kwa hivyo kuna mbinu za uandishi ambazo ni za kifupi fupi tu, unaweza kuzitumia ukafupisha zile ukatumia maneno machache zaidi kwenye uandishi wa hadithi fupi. Alafu kuelezea wahusika, kwa mfano unatumia mbinu za majazi, kwa mfano maneno majina majazi tayari. Ukisema mtu anaitwa Kiriba, kuna mmoja hadithi iliandika inaitwa Kiriba, haijachapishwa. Kiriba ni mtu mwenye tumbo kubwa, tayari kuna sifa ambazo zinatarajiwa, lazima atakuwa mlafi, maana tumbo limetoka wapi kama si mlafi? Kuna sifa ambazo tayari msomaji anajijazia mara moja anapoona ile jina la majazi. Kwa hivyo hapa mimi kama mwandishi, kitu ambacho nabaini kwamba badala ya kusimulia nimeenda sokoni kununua bidhaa, hivyo kwa kutaja kwa majina, niseme tu kwa kujumlisha mara moja. Sasa si hapa nabaini kwamba uelezei, unataja hayo maelezo yenyewe, kwamba hausimulii sana kama riwaya. Kama sasa unasema mwenyewe. Ni kweli, hapo ni kweli. Kama una tunda ambalo ni mahususi, ambalo lisipotajwa pale, mm-hmm. hadithi haitakwenda. Hilo tunda sasa lazima utalitaja. Mm-hmm. Lakini kama ni matunda tu kwa ajili ya kusema mtu alikwenda sokoni akanunua matunda, asema matunda, usitaje tu matunda mahususi, usitaje. Maanake unarefusha, unaongezea idadi ya maneno. Kwa hivyo hicho kigezo cha maneno tayari unakwenda ukifeli. Hapa umetutajia kwamba tunaweza kuandika hadithi ya mkao mmoja, ya siku moja, kisa. Hebu tuambie ni aina ngapi za hadithi fupi? Maanake hapa ni mimi hapa najua hivyo kusimulia tu na pengine barua. Sijui hadithi zingine. Tunaweza kubainisha. Tunaweza tuka
sisi tunaweza tukaweza, ukitutajia hapo, tunaweza tukafikiria na kuandika aina zingine za hadithi fupi. Em, tutajia aina. Unaweza kuandika hadithi za mduara. Mm-hmm. Wacha hii barua, mduara. Mwanzo inakuwa ndo mwisho. Mm-hmm. Hadithi mduara, mwanzo ndo mwisho. Unaweza kuandika hadithi ambayo ni wimbo. Unaweza kuandika hadithi shairi. Mm-hmm. Unaweza kuandika hadithi za methali. Ikawa ni methali ndo unayoifafanua. Mm-hmm. Ni kama vile watu walikuwa wakiwa shule pale wanapewa insha za methali. Nashangaa tunaandika za methali hapa. Nataka nikuulize inakuwaje. Endelea tu. Hadithi za methali, hadithi za methali ni kama vile ulipokuwa kule shule unapewa methali unaambiwa uiandikie hadithi. Sasa tofauti hadithi fupi na insha ni nini? Sasa si ni insha, hadithi fupi si ni insha iliyokomaa komaa. Sasa alafu uki kuna hadithi za mafumbo na jazana. Mhm. Naweza ukatumia kama hiyo ya damu isiponyeza huvuguta, si kuna jazanda ya damu tayari hapo. Mhm. Ambapo inamaanisha mahusiano ya kifamilia. Mm-hmm. Alafu unaweza ukaandika hadithi za hurafa. Mm-hmm. Ukaandikia wanyama tu badala ya kusema ni watu, wakawa wanyama tu, hadithi fupi na zimeandikwa. Unaweza kuandika hadithi ambazo ni ndoto. Mm-hmm. Ukaota tu, na hadithi ndoto hutumika kwanza kwenye watu wanapoandikia mazingaombo, uzimambo uzingaombo uzingaombo hivi. Mm-hmm. Unaweza ukaandika hadithi za mazimwi. Mm-hmm. Pia. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo unapoandikia mazimwi ni mambo ya kiuhalisia, kwenye nadharia hiyo ya uhalisia ajabu. Mm-hmm. Mm. Kwa hivyo zipo, na najua wenzangu hapo wana. Mm-hmm. Mhm. Hello, Bi Pauline, naona kama umepotea, sikusikii sasa. Sijui kama wengine wanakusikia, mimi sikupati kabisa. Hello. Wacha niombe ruhusa kidogo. Mm-hmm. Wacha nichukue ruhusa, naona kuna mtu ananisumbua na simu hapa. Dakika moja tafadhali. Hello. Nimwambie aache kupiga simu, maanake inanitesa. Na hii simu siwezi kuzima, maanake ndio hotspot. Sawa sawa, ruhusa. Wacha niende ni mute, nafikiri ni mute. Mhm. Hello. Hello, unasikika? Tukusikia Fabian. Naona mmenyamaza sana. Naomba maswali yajae. Watu hapa tujue kuandika hadithi fupi. Karibu sana Dennis Shonko, karibu Kaka Lutomia. Asante sana. Unaita Hassan Junior. Asante dada. Fabian tukusikia, tukimgojea Pauline. Naam. Karibu sana Abdau Safari na Bilha Mariana. Karibu sana Bilha. Unafanya kazi nzuri ya Kiswahili. Na kufuata kwenye channel yako ya YouTube.
Kwa wale ambao mngependa kujua zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili, Bilha Mariana ana channel yake ya YouTube inaitwa Bilha Mariana. Nafikiri unaweza kuwatajia namna inavyoitwa kabla Bi Pauline hajarudi. Bilha, sijui kama ananisikia. Ndio nakusikia. Hamjambo nyote? Hatujambo. Jina langu ni Bilha Mariana na nina nina idhaa pale YouTube iitwayo Swahili na Mariana. Na ninaomba kila mtu tuende pale tukutane, tujifundishe Kiswahili na tuendelee kuinua Kiswahili. Asante sana. Nafikiri wakupitia na pia pale kwenye message unaweza ukaacha link yako ambao watu wangependa kukufuata baadaye. Unaweza ukaandika, unaweza ukajumlisha link yako kwenye hapa kwenye message, kisha watu watafuata baadaye. Karibu sana Daniel Siwa na Jibrili Adams. Nawaona, karibuni sana. Karibu Edward Mogusu. Karibu sana Esther. Habari gani Esther dadangu? Nzuri sana. Asante kwa mwaliko Vivian. Karibu sana. Nimefurahi huyu dada nimempata Facebook. Wacha ni kidogo dada. Nimempata Facebook, ni dada yangu kutoka Tanzania ila kwa sasa anaishi Canada, na nimeweza kumwalika kwenye jukwaa letu la Kiswahili na nimefurahi sana kutangamana naye. Alikuwa akitafuta waandishi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo baadaye unaweza na pembeni ukasema na dada Esther, ana mageni au mazuri yapi kwenye uandishi. Karibu sana dada. Na natumai unajua. Asante, nashukuru. Karibu Eric Kibeka. Karibu sana Florence Indebe na Griffin Zine. Griffin, angalau tusalimie. Kiswahili mashuhuri huyu. Griffin, upo unanipata? Ausei namuona, namuona Jerusha Kananu. Namuona pia Joy Ruguru. Karibu sana Joy. Karibu sana. Karibu sana Julie Mlongo. Aha. Na kaka Eric Mtei. Karibu sana mwalimu Eric. Na Katana Shadrack. Karibu Khalid Abdirizak. Karibu sana mwalimu Kombo. Leo umebahatika kujiunga na sisi. Karibu sana na pole kwenye matatizo ya simu. Nadhani leo hujapata matatizo yoyote. Live Your Dream Enterprise, sijamfahamu huyu, lakini karibu kwenye kikao chetu. Direcho, leo hujaniamkia. Nimeamua kutulia. Lakini naona mnajuana na Esther. Esther pia tulifanya kazi naye wakati mmoja mradi fulani kule Tanzania. Simfahamu kabisa, nimekutanishwa naye na watu kwenye Facebook. Nikamtafuta mwenyewe na akanitafuta. Haya basi. Juzi tumeongea naye, jana nikamkaribisha kwenye Ecclesia. Nafikiri tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo kama unamfahamu, nipo nyumbani. Kabisa, kabisa, hapo upo nyumbani. Na mimi nitakuja ngambo. Kabisa, karibu. Nafikiri ndege zetu hazitasitishwa tena kufika huko. Nitakuja kuwasalimieni. Namuona Shikuku, karibu sana mwalimu Zefanaya. Mwalimu Zefanaya, habari gani? Nyingi sana hatujaonana. Musheri. Musheri ya Zefanaya. Unaweza ukatusalimia, maana ni miaka mingi hatujaonana. Ukatuambia unafanya nini kwa sasa. Nimeona Bi Pauline amekutaja sana. Mwalimu, unanisikia? Zefanaya?
I'm a mute. Ah, umerudi Bipolin. Zamani tu. Sasa tuna muda wa dakika chache na nimeona kuna maswali. Na hapa nina maswali mawili alafu niko twende kwenye maswali ambayo yana. Lakini kuna jambo la hadithi fupi ambalo nilikuwa nataka nilisema kwa haraka sana. Nataka kusema kuhusu matarajio ya uandishi wa hadithi fupi. Maanake tuliokuwa tunayasema ni masuala ya uandishi wa hadithi fupi kwa kijumla. Ama kwa mtazamo wa kiilimwengu. Sasa nataka tuangalie matarajio ya uandishi wa hadithi fupi kwa ajili ya soko letu hapa Kenya na pengine Afrika Mashariki. Na nitataja tu kwa haraka hizo hoja ambapo atakayezihitaji tunaanza tukamsambazia baadaye. Yake nimezinakili mahali. Kwamba hadithi zile tunazotarajiwa kuandika kwa ajili ya soko letu, maanake soko letu lazima tujue kwamba lina kazi tunazoziandika zinaidhinishwa na KICD. Ili ziweze kupata soko. Wasipoidhinisha basi inakuwa soko ni la kupambana. Unaweza kupambana ukauza kazi zako lakini si rahisi. Kwa hivyo nafikiri nitaje tu mambo haya kwamba hadithi ambazo zinatarajiwa KICD ni kwamba ziwe ni za maadili na ziwe na mwisho chanya wenye matumaini. Hadithi za kitanzia mtu anapoziandika lazima awe mwangalifu sana, maanake KICD haitaki kwamba tuwaonyeshe wasomaji wetu ambao ni watoto kwenye mfumo kwamba mauaji, kujifunga kitanzi, kujiutia kitanzi ni suluhu ya matatizo. Kwa hivyo hadithi ambazo ni za kitanzia hivi ziwe zinaandikwa kwa uangalifu sana. Hadithi ziwe na mafunzo ya kimaadili tumesema kwamba na kama kuna wahusika ambao wanakosea lazima kwenye hadithi waonekane kwamba wamekemewa ama wameadhibiwa ama na wametubu, wameomba msamaha na wamesamehewa. Upo umuhimu mkubwa sana. Hivyo ni vigezo ambavyo wale watavitumia. Kwa hivyo tunaweza andika kisa kizuri, hadithi nzuri, lakini kule wanaenda wanaziangusha. Sasa hapo unajiuliza, mbona hadithi yangu ni nzuri, inasisimua, inasomeka, ina nini na nini? Kumbe wale wana vigezo vyao, lakini tutafanya nini? Maana nalo soko wamelifinya wao. Nyakati zinaweza kutumiwa, ijapokuwa mwandishi anaweza kutumia wakati mahususi ni muhimu sana. Usichanganye nyakati sana. Wajua huku kuchanganya nyakati sana kwenye hadithi fupi huwa kuna mchanganya yule msomaji. Unaweza pia mandhari yanaweza kuwa popote kutegemea nadharia ambayo kama ni ndoto yanakuwa hata winguni wapi. Kwa hivyo lazima unapoandika hadithi fupi ujue unaandikia kwenye nadharia gani? Yaani umekita kwenye uhalisia. Kama ni uhalisia, usiandike mambo ya kindoto ukaleta na uhalisia unachanganya. Hapo wataenda wataitupilia mbali. Watasema haina, yani haiaminiki. Wanasema haiaminiki. Kwa hivyo kama unaandika mambo ya kizimwi, ujitambulishe kabisa kwa watu wakisoma wanajua ni mazimwizimwi hayo unayoandikia. Anwani za hadithi zetu ziwe na mvuto. Msomaji yoyote anapenda mnato, mpigo. Yaani na huwa tunasema anwani zisiwe na maneno mengi, unamchosha yule msomaji kabla hajaanza kusoma hadithi. Kuna hadithi ambazo ukitaka kwanza kuisoma lazima uchukue kamusi ujue anwani inamaanisha nini. Sasa ushamvuta moyo yule msomaji kabisa. Maana sasa hawezi kuanza hadithi yako na kamusi. Kwanza wengine hawapendi kusoma hadithi. Ni wangapi wanaopenda kusoma hadithi za Kiswahili? Kwa hivyo utamvunja. Kwa hivyo yani soko letu sisi waandishi sasa, soko letu na soko la sasa na halafu linategemea vile tutakavyotumia lugha kijanja. Kwamba tunatumia lugha kwa njia ya kuvutia, lakini tutumie lugha kwa njia ya wepesi kiasi cha kwamba Kiswahili kitapendeka na kazi za Kiswahili zipendeke. Kwenye mfumo huu mpya wa CBC, Kiswahili kwenye viwango vya juu vya sekondari halitakuwa somo la lazima. Kwa hivyo tukiandikia Kiswahili kwa msamiati mgumu, maneno magumu, tunajiona huo ndio gwiji wa kuandikia. Tutabakishwa na vitabu vyetu, wanafunzi watachagua na masomo mengine ambayo hayana kutumia kamusi, tutaacha na Kiswahili chetu hapa tutakiuzia nani?
Tutakizia nani? Hapo sasa. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu kuanzia sasa kwenda mbele, ni kwamba kuna ushindani. Ushindani wa mambo haya ya kufanya lugha ipendwe. Tutafanya vipi lugha hii ipendwe? Tusielezee mambo kwa ugumu ugumu sana. Watoto wa siku hizi hawataki kutestwa akili zao, na vitabu tunavyoandika vingi vinakwenda kwa hawa watoto, maanake wasomaji hawa wengine wa kawaida hawapo kwenye soko, hawatanunua. Kwa hivyo matumizi ya lugha pia iwe yawe ni ya kuvutia. Unaweza kutumia lugha kwa wepesi, lakini ikawa pia ni ya kuvutia, inawezekana. Na kama utatumia maneno ambayo ni msamiati mgumu, fafanua msamiati wako kimuktadha. Mwanafunzi asiende kutafuta kamusi kusomea hadithi yako, aweze kuelewa tu msamiati ijapokuwa ni mpya, auelewe hapo hapo kwenye muktadha, na inawezekana. Hadithi iburudishe, manake dhima ya kimsingi kabisa ya kazi yoyote ya kibunilizi, iwe ni wimbo, iwe ni hadithi, iwe ni riwaya, iwe ni tamthilia, ni burudani. Dhima ya kimsingi ya kazi za kibunilizi ni burudani. Tusitoke hapo. Lazima tuburudishe hadhira. Tukiburudisha hadhira, soko litajileta lenyewe. Wahusika pia wanaotumika wanaweza kuwa wahusika wa kila nui, wa kila nui inategemea. Wanaweza kuwa mazimwi, miti, nini, lakini tafadhali kama ni miti, basi hadithi iwe inaelezea ni kwa nini wahusika ni miti. Maana katika uhalisia hatuna wahusika watu miti wanaosema, miti haisemi. Kwa hivyo lazima utufungie kwenye mandhari fulani ambayo tunaelewa haya ni mambo ya pengine ya maajabu ajabu. Na tunahimiza sana wahusika wasiwe watu halisi, wa majina halisi, wanasiasa halisi, maeneo halisi. Kama inawezekana pia usitaje maeneo halisi, ubuni maeneo. Manake maeneo yanabadilika, utataja jumba kubwa lilikuwa ni hili, baada ya miaka 10 na hadithi yako bado iko sokoni, inapitwa na wakati, jumba lingine kubwa zaidi linajengwa, ushapitwa na wakati, hukupitwa, ushapitwa. Usitaje hela, usitaje 100 zikanunua kitunguu, pengine kwenye miaka 10 inayokuja kitunguu kimoja kitakuwa 1,000. Kwa hivyo usitaje pesa, yani taslimu kusema nikanunua na kikombe cha chai kwa shilingi 100. Sema ulinunua chai. Bei, mambo ya bei unajua wewe, watajua wenyewe. Miaka 10 ijayo bado utakuwa unanunua chai. Hapo hapo Bipolin, kidogo naomba nikukatize kidogo. Je, wakati naposimulia kisa cha Kisengere nyuma, naweza nikasema nilitumia nauli shilingi 2 wakati huo? Hapo ni sawa. Sawa kabisa. Hapo ni sawa. Maana yake nime Sawa. Nilitaka nifahamu hilo. Endelea. Asante. Sasa nimemaliza, ni kazi ni kwako. Sasa hapa kuna zile sifa aina za hadithi fupi umetueleza, kama kuna hadithi za mizimwi, mazimwi, kuna hadithi za mduara, kuna hadithi za methali, mafumbo, kurafa, ndoto, kuna za shairi. Nafikiri waandishi mnaziandika na kuna pia za barua. Kidogo mimi sijafahamu hizi hadithi za mduara ziko vipi? Hadithi ya mduara huwa mwanzo wa hadithi ndio mwisho wake, na mwisho wake ndio mwanzo wake. Tupe mfano. Sina mfano wa hadithi fupi ambayo naikumbikia kwa sasa yangu mwenyewe, ambayo imechapishwa. Niko na mfano ambao sijachapisha, kwa hivyo nikiwapa mfano haitaeleweka, lakini niko na mfano wa tamthilia. Sawa. Kwa mfano ambayo sijui sasa kama imesoma, aliyesoma Belua, mwanzo kauli za kwanza kabisa kwenye Belua ndizo kauli za mwisho kabisa kwenye Belua. Maana muhusika anaanza kisa mahali kinapoishia. Sasa huo ni mduara, mahali kinaanzia ndipo kitakapoishia. Kwa hivyo anaanza hivi, nikasikia ukelele, ni kama ambaye paa lilikuwa limepasuka. Sasa anaelezea hadithi alafu anarudi hapo hapo tena. Kauli hizo hizo ndizo zinazomalizia hadithi yake. Sasa hiyo inakuwa ni mduara. Sawa, itabidi nimeenda kwenye kitabu changu niangalie vizuri sana. Wakati nafikiri pia nimesoma hizi sifa za hadithi fupi. Kuna sifa moja ambayo husema hadithi iwe na ishara oni. Mimi sijaelewa hapo. Naomba ishara oni. Pengine iwe inamaanisha, sina hakika, lakini nafikiri ishara oni ni kama taswira.
Mm-hmm. Yaani picha za kimawazo. Ama? Mm-hmm. Nafikiri wanasema useme kila kitu ndipo siweze kudhihirika. Ijidhihirishe hapo baadaye. Mm-hmm. Yenyewe ijionyeshe, hadithi yenyewe ijionyeshe. Lakini hapo mimi nashindwa kuelewa. Wakati nafahamu kwamba nisiseme kila kitu ndiposa ionekane na msomi hapo baadaye, wakati mimi najenga wahusika pengine wawili tu kwenye hadithi yangu na lazima niwapatie sifa, na hizo sifa ambazo ni matendo ambayo naonyesha moja kwa moja kwenye hadithi fupi umesema, ambayo ni bainifu dhidi ya nini, ya hadithi zingine ama hizo tanzu zingine. Wakati mimi nasikia hichi kisa tayari si nimekionyeshana. Hivi Firauni inakuwaje kwenye hadithi yangu sasa? Sasa mimi sina hakika kwenye hoja hiyo naitoa, lakini ninavyofikiria pengine aliyeandika kauli hiyo anamaanisha kwamba yani kama unaelezea mambo yawe yanaweza, hata kama huelezei kwa kumalizia, uweze kudokeza ili msomaji ajijazie, iwe ni rahisi msomaji kujijazia. Nafikiria hivyo. Ishara kama anaweza kuona mbele ya hadithi itakwenda vipi. Hata kama hujapeana kauli za kuelezea hasa tendo litaisha vipi, msomaji mwenyewe aweze kujijazia. Okay. Sawa sawa, nimekupata. Sasa hapa naona kuna swali. Kuna swali, kuna mtu alikuwa ameuliza maneno stahiki ni kiasi gani. Nafikiri ulituelezea kwa kurasa. Kwanza kurasa sita inakubalika mpaka 10. Ikizidi ya 10 ni hatari, na kama itazidi ya 10 lazima hadithi yako iwe na mvuto. Ndo mtu aweze kuikalia. Sawa sawa. Anasema mtu hapa, watu hapa wameshukuru. Nafikiri nataka niende kwenye maswali tu. Abdalla Bakari anauliza hivi, je, ni lazima kutoa suluhisho kwenye mgogoro katika hadithi fupi? Ama suluhu ama kutatua mgogoro, maanake kila hadithi lazima iwe na kusuluhisha mgogoro, maanake hadithi ni mgogoro alafu kusuluhisha, maanake tunavyochora ile grafi ya uandishi, hiyo grafi ya kwamba hadithi inapanda unaipandisha alafu inateremka tena, kidato kinateremka hivi, kwamba mgogoro uko pale juu, lazima usuluhishe ndipo hadithi ifanye nini, iishe. Kusuluhisha tena ungechora huo mchoro bipoli. Mtachora mtachora kwa sababu mimi naelewa kama ukiendelea kuchora, huyu Abdalla nafikiri atakuwa kwenye akili yake anajiuliza, anapeana hadithi ambayo itaishia kwenye taharuki. Wakati mwingine kupata suluhisho huwa ni hapo baadaye, wakati hadithi tayari ishaisha, ni msome ajazie mwenyewe. Nafikiri alikuwa hilo wazo ndio akauliza. Je, kwa hivyo tunajenga, nafikiri inaonekana hem nione kama naiona. Naiona vizuri, kwa hiyo watu wanaweza naiona. Kwa hivyo tunaanza hapa, hadithi imeanzia hapa, tumetanguliza wahusika, tumesema mazingira ya hadithi, mandhari yetu ni nini, ni ndoto ni nini nini, tayari hata kama watu hawajui ni ndoto, lakini itaenda kindoto ndoto, tutawashtukiza huku mwisho ni sawa, maana ndoto zingine pia nazo huwa zina yani. Kwanza mfano mzuri sana wa hadithi fupi ya mzunguko ama mduara ni ya ndoto, maanake hiyo ndoto hapo huwa inapoanzia, ndipo hapo huwa inaishia, anashtukia anakuta ni ndoto. Naona. Kwa hiyo hadithi za mduara kunradhi huwa ni ndoto mara nyingi. Ndoto nyingi huwa yani, si mara nyingi, inawezekana iwe ni ndoto. Mfano mzuri ni ndoto. Maana ndoto ukianza hadithi ya ndoto husemi uko kwenye ndoto, si ndio? Unakuja kusema mwishowe kwamba kumbe ilikuwa naota. Sasa hapa unaona hadithi imeanza, wahusika tumetanguliza mara moja, haya, na tumesema mambo mengine mara moja, sifa tumewapa. Sasa wanaanza kuwa na mgogoro. Mgogoro sasa unafika hapa juu kabisa, mgogoro unakuwa hapa juu kabisa. Alafu mgogoro tunaanza kusuluhisha, unateremka, suluhu litapatikana hapa. Kwa hivyo hapa kwote hapa ni taharuki ya juu kabisa, tumemweka msomaji kiroho juu. Paka hawezi kuatilia hadithi, akaenda hata kujisaidia hawezi kwenda msalani.
Yani sasa paka amalize na shuka na shuka na shuka afike hapa ndo suluhu limepatikana naye tumemtua huo mzigo wa taharuki. Aha. Unaona sasa. Kwa hiyo kukuwa hata kama unaacha mtu kwa taharuki ni sharti pawe na suluhisho. Ni sharti pawe na suluhisho ni sifa mojawapo ya hadithi na hasa hizi ambazo masharti ambayo yanatakiwa na wale wanaotuteulia hadithi. Manake inatakiwa kwamba kutolewa suluhu ambalo tena litakuwa si lazima liwe ni suluhu la kupeana kama kwa mfano ni swali lipate jibu ama kama ni tatizo litatuliwe. Unaweza kupeana mapendekezo kama suluhu. Kwa hivyo kunaweza kuwa na tatizo. Kwa mfano tatizo la watoto wa kike kutunga mimba, hivi shule zimeni. Si lazima upeane suluhu la kwamba wafanye hivi na hivi na hivi ndo. Unaweza kutoa mapendekezo ni kama ni suluhu. Unaona? Kwa hivyo unasuluhisha mgogoro kwa kutoa mapendekezo wakati mwingine, kwa kumuadhibu mtendaji maovu wakati mwingine, kwa mtendaji maovu kuomba msamaha na kusamehewa pia ni kusuluhisha. Kwa hivyo mgogoro lazima usuluhishwe. Kivingine hatuwezi kuacha tu imeninginia hivyo. Tutaachia hadithi hapo kwenye imeninginia hapo juu kwa juu. Haitakuwa na nini. Tutaachia hadithi hapa itakuwa hatari sana. Na huu sio mkondo peke yake, nataka ijulikane hivyo kwamba kuna namna nyingine ya kusuka. Maanake huu msuko ndio wa kawaida kabisa. Mhm. Msuko wa kawaida kuna the spiral. Unaona? Nafikiri tumeona ndo taka sana. Wajua tushaeleza. Wewe vipi tushaelezana spiral unataka kurudisha nyuma wewe? Sasa spiral wanafunzi hapo wanakutizama hapa. Sasa spiral nayo inakuwa hivyo spiral. Sasa unaweza kuwa na kama hivi spiral. Mhm. Inakuwa hivyo. Yaani kidato chake cha juu kabisa hakionekani vizuri sana. Huwa yani migogoro ni midogo midogo inajengana. Kuna kamgogoro hapa, kuna migogoro. Isongeze hivi. Ehe, hapo sasa. Hapo inaonekana. Kwamba unajua kwa wacha nitengeneze vizuri ndipo. Kwa hivyo kwenye hiyo graph kama ni graph. Mhm. Tunachora hivyo kwenye hiyo graph. If it's a graph it's like that. A graph, you know? But si unaona sasa inaenda, yani sasa hii migogoro inajengana. Lazima migogoro hii midogo midogo iwe na uhusiano wa kujenga ule mgogoro mkubwa. Na ambapo huu umeuchora hapo juu au? Huu ni mgogoro mdogo. Kwa mfano hadithi ilikuwa inazungumza kuhusu ufisadi. Kwa mfano hadithi huyu anazungumzia kuhusu ufisadi, si ndio? Haya, tuwe kuna mhusika hapa amekula pesa za mahindi. Mwingine hapa amekula pesa za corona. Haya, na mwingine hapa now this one should be the biggest ambazo hii na hii inachangia hapa sasa. Alafu sasa tuanze kusuluhisha migogoro hii moja baada ya mwingine polepole tukimalizia hadithi. Aha. Na hiyo migogoro niulize haitokuwa inamchosha msomi, maana naona sasa ndio maana nikasema mtindo huu wa kuandikia huu ndio mwepesi zaidi kwa hadithi fupi. Mhm. Lakini mawili migogoro unakuwa kwenye climax na ni mgogoro mmoja. Mgogoro mmoja tu unateremka. Lakini huu unajua ni mgogoro mmoja ambao umejengwa na vigogoro vidogo vidogo. Mhm. Hebu turudi hapo kwenye huo mgogoro wa kawaida ambao ni mmoja. Kuna swali hapo ningependa niulize. Nafahamu kwamba kwenye kuandika hadithi fupi huwa unaanza kwa nitasemaje? Kwa mzuka. Mhm. Inakuwaje? Mimi naona hiyo graph imechorwa ikianza chini. Au mimi mwenyewe ndio sielewi mama. Inaanza hivyo tu. Lazima wajua uanze moja kwa moja. Wajua hapa sasa si ukitanguliza wahusika kama vile ulivyosoma, si tumewataja majina, ukataja huyu ni mama, huyu ni nani, anataka kufunga ndoa, lakini kuna kuja tatizo la simu inaanza kulia. Unajua unapanda. Sasa mgogoro utakuja kudhihirika hapa wazi wazi.
Kupandisha ni kama kupanda mlima, ni polepole, ni polepole. Mimi nikafikiri unaweza ukaanzisha hadithi fupi kwa mgogoro, climax, na uka grafu ikaanza kwa juu. Ipo. Nilikuwa nataka kwenda huko. Ipo grafu. Na haraka hapa. Ipo grafu ya aina hiyo ya kuandikia hadithi. Lakini nayo inataka uwe unaueledi vizuri. Manake tena muda wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo unaweza kuanzia hapo kwenye mgogoro, ukishuka tu mara moja. Inakaa hivi. Naam. Inakaa hivyo sasa. Kwa hivyo hapa wajua utatutangulizia wahusika na mgogoro wenyewe hapo. Kwa mfano uanze tayari Phoebe amemngoa meno mwalimu Colin. Unaona? Ushatutajia wahusika na ushatutajia mgogoro mara moja. Tema mate chini kwanza. Sasa tena. Sasa unauliza sasa wajua wahusika lakini unajua tena unawashtua wale, unaanza hapo kwa hapo. Sasa wataanza kumtaja sasa meno yaling'olewa kivipi? Sasa ndio unaanza kuwashukisha mkielezeana meno yalikuwa yanang'oka. Haya, alafu suluhu linakuja wapi? Manake hatukuwatanguliza huu. Kuna grafu ambayo tumeiacha upande huu. We've left something from the other side. Hatukuwaelezea upande huu walikuwa na hulka gani, tabia gani, walikutana vipi, wakafanya nini ndo wang'oane meno hapa. Tumeanza hapo juu tayari, wakang'oana meno. Kwa hiyo hiyo hadithi inaweza kuwa inaanza kwa kisa ikamalizia kwa suluhu la kisa. Hapo unajenga sifa za wahusika. Unajenga sifa zao kwenye visa vyenyewe. Alafu wajua ukiwa huku katika hali ya kusuluhisha utakuwa unatumia vile visengere nyuma ili kuwaelezea. Maanake hujawaelezea, umeanza na mgogoro. Na yani msomaji atakuwa ananinginia sana. Kwa hivyo kwenye huku unaweka vile viona nyuma ili wawajue hawa wanaongoana meno ni kina nani hao. Sasa tumekupata katika aina za kusuka hadithi zetu. Hebu niulize, najua pia ni mwandishi wa novela. Ni utofauti gani uliopo baina ya hadithi fupi na kati ya hadithi fupi na novela? Hilo ni swali gumu sana. Ni swali ambalo limejadiliwa, limezungukiwa na wasomi na maprofesa. Nafikiri hapo ndo nimepata kuelewa mimi. Sasa nataka wenzangu hapa wanisaidie. Maanake mimi siwezi kuelezea kwenye maneno, naweza tu kuelezea kwa kuandika. Ukiniambia niandike hadithi fupi nitakuandikia. Hiyo sasa sina wasiwasi. Ukiniambia ni kuandikie novela, nitachukua ni kama naandika hadithi fupi, lakini niwe na uhuru tu wa kutumia maneno. Sasa nikitaka kwenda sokoni sitasema matunda, nitasema vitunguu, nitasema nini? Yaani kwa sasa nitakuwa na uhuru wa kutumia maneno kama ambaye naandika riwaya. Unaona? Kwa hivyo hadithi fupi novela iko katikati ya riwaya na hadithi fupi. Kwa hiyo nikiandika hadithi ambayo ina kama kurasa 25, tayari hiyo imejiweka kwenye kitengo cha novela na sio hadithi. Novela tayari. Hiyo ni novela tayari. Manake nimesoma kwenye, tuseme novela ni kariwaya kadogo. Ni kariwaya kadogo. Nimesoma kwanza za watoto, tunapoandika riwaya za watoto. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri wa Makumba. Nitakupa mfano wa Makumba, nafikiri umesoma, za daktari Hamisi. Makumba hayuko hapa, sijui kwa nini hayuko hapa. Hata ametuma Profesa Clara. Alikuwa awe na sisi amenituma ni kwamba ni muombee na radhi kwamba hakuweza kuingia kwenye mkutano. Alikuwa na hamu sana kutaka kujiunga Profesa Clara. Sasa nitakupa mfano wa Makumba kama novela za watoto. Unaona? Kwa hivyo novela ni hadithi ambayo si hadithi fupi lakini si riwaya. Mhm. Mhm.
Nimekupata. Hapo inabidi watu wachangamkie kusoma. Ndio tuelewe makumbi, tusome makumba tuelewe. Mimi nafikiri bonyeza tuangalie tusome. Mimi nafikiri kubainisha hadithi fupi na novela ni sisi waandishi tusome zile ambazo novela ambazo ziko tayari, tuzione sifa zake ni vipi. Unaposoma unafahamu zaidi. Na kuliko kusikiliza mimi, maelezo. Mimi hapo awali nime kwenye Ecclesia yetu ya Kiswahili nilikuwa nimewasomea wenzangu hapa hadithi ya marehemu Profesa Walibora. Yes. Kisasi hapana. Mm. Na nilipomwangalia mhusika ni mwanafunzi tuseme wa darasa la saba hapo ambaye anaelezea maisha yake, ugumu wa maisha yake na familia yake, ugumu wa maisha yake kwenye shule, ugumu wa maisha yake kwenye michezo aipendayo, ugumu wa maisha yake na kumuona baba karibu, kisha baadaye tunakuja kuangalia kwa nini huyu baba hayuko kwenye maisha yake. Naye baba kwa upande wake anaelezea ule ugumu yule mtoto anaipata. Kisha baadaye kule kuafikiana. Sasa nikawa najiuliza kweli, hiyo ni novela ambayo ni ufupisho wa riwaya. Na akili zake ni akili za mtoto ambaye yuko shule ya msingi. Hizi novela kiwango chake tu ni wanafunzi wa shule za msingi au kuna novela za wanafunzi wa kiwango cha juu? Kuna novela za wanafunzi wa kiwango cha juu. Ziko. Sasa nimeona wakati umeenda hapa, nina maswali machache tu unihurumie kwa sababu ya muda tumepitisha, lakini usijali, ni kwa leo tu. Unaona vipi mstakabali wa kuandika hadithi fupi ukilinganisha na huu mfumo ama niseme haya maisha ya sasa ya kidijitali? Sasa mimi nasema hivi kwamba nitaweka pamoja mambo ya mfumo na ya kidijitali. Ni kwamba mstakabali wa hadithi fupi kwenye ulimwengu wa kidijitali hadithi fupi zina nafasi nzuri sana. Maanake sisi waandishi tunafaa kwenda na mkondo. Tusijaribu kwenda kinyume na mkondo. Kama mambo ni kidijitali tutakwenda hivyo. Kama hivi tuko kwenye mkutano. Mkutano huu tungekuwa tumeufanyia kwenye mkahawa mahali fulani. Lakini sasa si tumeufanyia kwenye mtandao na umewezekana. Kwa hivyo hata kwa hivi kwa hivyo hata kama ni kuandika, tuweke kazi zetu kwenye mitandao, fursa ikipatikana tutafanya hivyo, tuuze kazi kwenye mitandao, tuziuze kidijitali, tuzifanyie vile ambavyo wenzetu wanafanyia zao. Hatuwezi kuachwa nyuma. Manake la muhimu ni hadithi. Vile ambavyo utaipeleka kwa msomaji, sasa hilo ni jambo la mabadiliko na ni mabadiliko ya kilimwengu. Hatuwezi kuyasusia. Hatuwezi. Kwa hivyo tusiache kuandika hata kama mtazamo ni mpya. Tuendelee tu. Tukiandika kama hatutaweka kwenye vitabu, tutaweka kwenye mtandao. Nataka kusema hivi, tulipoandika grade ya tano, for the first time, tulipoandika grade ya tano, nimekuwa naandika na Oxford, tunaandika msururu wetu unaitwa Dadisi, hivi vitabu vya CBC vya watoto vya Kiswahili. Kuna watu wanauliza CBC na grade ya tano ni vitu gani? Kuna watu ambao wangependa kujua. CBC ni mfumo wa elimu wa kisasa huu ambao umekuja, ambao utachukua nafasi ya 844. Sasa tulipokuwa tunaandika hivyo vitabu kwa mara ya kwanza, KICD walitaka a digital form of the book. And we did that. Tulienda studio, tukarekodi, tukaimba mashairi, tukarekodi na maswali, tukawapatia a digital form of the book. Not all of it, but part of the better part of it. Or a part of it. Kwa hivyo tusiweze kuwa watu ati wa kushikilia kitu, tukishikilia hicho ni hicho tu. Twende na muda, twende na wakati. Manake sasa tusipokwenda na wakati tutabaki nyuma. Watu wanakwenda, dunia inakwenda mbio hii.
haitaki watu kwenda kujikokota kwa mwendo wa kinyonga. Alafu tusifikirie kuandikia hadithi fupi peke yake, tamthilia peke yake, riwaya peke yake. Mfumo ni mpya. Mfumo huu unataka kuandikiwa mambo mengi sana. Ni mfumo mpya kabisa. Yaani ni mfumo ambao haujaandikiwa chochote. Kwa hivyo tena huu mtaala sasa, huu mtaala wa CBC, mwandishi yeyote ambaye anataka kuandika kwa sasa na siku zenye siku za usoni, yani siku za halafu, lazima ajihusishe na CBC, aifahamu, akuwe nayo. Manake sasa wateja wote tunawaandikia leo hadithi zisome miaka miwili mitatu ijayo, watakuwa ni wateja wetu ni wa CBC. Kwa hivyo kama huelewi CBC, utaandikia vipi wewe wateja wa CBC? Manake sasa hadithi... hapo Bipolini, hapo umetaja kitu kuhusu CBC. Kuna watu hapa wanauliza, ama mi pia mimi ningependa kujua vigezo vya ambavyo hao watu wa CBC wangependa kuandikiwa. Je, tunaweza tukapata hivyo vigezo wapi? Ama unaweza ukatuwekea hapa, ukatuwekea link hapa kwenye ukurasa wetu wa Kenya Writers? Maswala ya mfumo mpya wa CBC, na walimu najua hapa wanajua, kina Musheria wao wanaufahamu vizuri sana, maana ni watu ambao wameuzungumzia, wameupigia debe, wamefanya nini, wamehamasisha walimu, na walimu wengi wanafahamu, na nashukuru kwamba wanafahamu kabisa. Ni kwamba ukitaka mambo mengi ya CBC, manake ni mfumo mpya na ni mambo ni mengi, ukienda kwenye nini linki za watu wa KCD utapata kila kitu. Manake hapo hapo utapata na ile siku hizi hawaiti silabasi, wanaita design. Sasa design, mambo yanakwenda yanaandikiwa kwa design siku hizi. Si silabasi tena. Na hatuwezi kusema, wajua kuna jambo ambalo lazima tulifahamu. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu tunaandika kibunilizi hatutaki kushughulikia design ile, tuiangalie, tuichungulie inasema nini. Lazima tuichungulie, lazima tuijue, kwa sababu wateja wetu wanalelewa na hiyo design. Sasa hatuwezi kuifungia macho tukasema sisi kwa sababu ni waandishi wa kibunilizi, ni waandishi wa kazi zetu zikifika KCD wanatumia hiyo design kuteua. Yes. Kwa hivyo kwenye design kuna maudhui ambazo zinaitwa theme, na hizo themes kwao ni vitu muhimu. Kuna competencies, na watu wakienda kwenye website za KCD, mambo hayo yote yapo, na hizo design zipo kwa Kiswahili. Na mimi ningewahimiza waandishi wenzangu, tujifahamishe mambo haya ya CBC, manake hawa ndo wateja wetu wa leo, wa kesho pia ndo wateja wetu kwa sasa. Sawa sawa. Hapa kuna mtu anauliza, Daniel Siwa, ni upi mtazamo wa Nana Pauline kuhusiana na hadhira na riwaya za hurafa? Anaulizia mahusiano kati ya hadhira na riwaya za hurafa. Riwaya za hurafa zinapoandikwa kwa mvuto wake, nafikiri mfano mzuri ni Shamba la Wanyama. Shamba la Wanyama ni ya hurafa, si ndio? Manake si na kina wale wanyama wale, ama si hurafa hizo za wanyama kina nani nani? Hurafa hizo. Sasa basi inategemea utaandika vipi hadithi yako. Wahusika, yani kilicho muhimu katika kazi za kibunilizi huwa ni hadithi, the story in the work, hadithi. Hadithi katika tamthilia, hadithi katika riwaya, manake riwaya ina hadithi yake. Hadithi katika hadithi fupi, hadithi katika novela, there is a story. Kuna story huko ndani, hiyo story ndio muhimu sana. Sasa hata wahusika, hata ukiwabadilisha, kwa mfano ile hadithi yangu uliyoisoma, wahusika wabadilisha wao wanyama, itawezekana tu. Watu wanakuwa wanyama. Na tu, you just replace them. It doesn't matter. Haya. Hapa kuna bwana Katana tu, niseme kwa nikipita tu, anasema mkiwa na mradi wa hadithi fupi mnialike. Kwa hiyo kama ungetaka kumshirikisha, na nina namba zake huyu Katana Shadrack, ni mshairi anatokea Pwani. Kama una mradi unaweza ukaniambia pia nikamwambia, au ukatangaza pale ama hapa, wanaomba kushirikisha watu.
Unaona watu wanaandika vipolimu, watu wanaandika. Tunashukuru Mungu, tunashukuru na ninawahimiza kwamba waandike. Manake tunahitaji kuandikia Kiswahili ili kiweze kushindana na lugha ambazo tayari zimeimarika. Tusipoandikia Kiswahili hatuwezi kukifikisha kwenye viwango vya iwe lingua franca. Manake hakutakuwa na maandishi. Lugha huwa inaweza kushindana kama imeandikiwa. Yani nataka tuandike iwe kwamba kwenye mtandao Kiswahili, kwenye wapi Kiswahili, mtu akaangalia huko na huko Kiswahili, ndio watu wataanza kuulizana, ah, kumbe hiki Kiswahili ni lugha yenye ina maana, inapendeza, inapendwa, inaandikiwa. Lakini naona tunapeperusha hashtag Kiswahili to the world. Yes, yeah. Kuna mtu hapa anasema kuna wataalamu wanaopendekeza, Florence Indede anasema kuna wataalamu wanaopendekeza kwamba hadithi fupi iwe na idadi ya maneno kati ya 1000 mpaka 2500. Hapo wamepata sijui. Wamesema watu wengi kuhusu hadithi fupi, hata kwenye anthologia nyingi, kwenye utangulizi huwa wanaelezea. Kwa mfano hii ni Homa ya Nyumbani na hadithi nyingine imehaririwa na marehemu Kenwa Libora profesa na Profesa Said Ahmed Mohamed. Sasa katika kila, yani, utangulizi wa hadithi utapata maelezo mengi tu kuhusu hadithi fupi, na kati ya hayo anayosema dada yako hapa kwamba watu wengine wanatoa vigezo vya kuhesabu maneno. Nimeona marehemu alikataa na hiyo hoja, nafikiri kwamba alitaka watu wapanue hoja zaidi pasipo na idadi iwe imekamilika tu ni 2500. Nafikiri hoja yake ilikuwa watu wapanue, bora inakidhi mahitaji ya hadithi fupi. Mimi pia ningesema hivyo kwamba idadi ya maneno inaweza kukufunga kiasi cha kwamba ushindwe kuandika. Lakini mimi huwa nikiandika mimi mwenyewe huwa nafikiria sana hizo kurasa. Mimi nafikiria nikishamaliza hapa nimeona nimeandika 2700 inakuaje hapa. Sasa ukiandika 2700 kama unataka kupunguza unakwenda sasa ukafanye vile tulivyosema, unaangalia sentensi, unauliza hii sentensi nikiitoa itabadilisha hadithi, unajiambia ndio ama la. Kama haiwezi kubadilisha hadithi unatoa, unasema hili neno nalo lina faida yoyote, kama halina unalitoa hivyo hivyo. Unaweza kuna kuandika na kuhariri, si unaandika alafu unapumua pengine siku mbili unapumzika alafu unarudi kuwa fresh unakwenda kuhariri. Unahariri kama mhariri. Unajiharibia kazi yako mwenyewe kwa kutoa makosa, kwa kupunguza maneno, kwa kutengeneza lugha iwe na mvuto, kwa kutumia tamathali. Hapa kuna Hussein Kasim, nafikiri jina lake hilo, anasema tatizo liko wapi huwa, maana niliona hadithi fupi ya Ken Walibora ilibadilisha majina halisi yakatumiwa ya kubuni. Kwa mfano, Watantele badala ya Wasomali, Wasubu badala ya Wabukusu. Anauliza tatizo huwa liko wapi, kwa sababu anaona majina halisi yalibadilishwa kwenye hadithi ya marehemu Walibora na kuwekwa ya kubuni. Kwa mfano, anasema alikuwa ameandika maneno kama Wasomali ambao tunajua ni majina halisi la kabila, wakaandikwa Watantele na Wasubu badala ya Bukusu. Ni sawa. Hakuna tatizo hapo, ni sawa kabisa. Maanake ubunifu unaruhusu mwandishi kufanya hivyo, kutumia kubadilisha majina ili kwa sababu asije akataja jamii fulani ambapo pengine watasoma ile kazi yake pengine waudhike, ama waone pengine wameonewa ama wamesemwa vibaya. Kwa hivyo ni njia za kijanja za mwandishi kutaka kujitoa kwenye tuhuma hizo, kujitoa kwenye lawama hizo kwamba pengine amesemea watu kwa njia ya moja kwa moja jamii fulani. Kwa hivyo ni ruhusa kabisa, ni ruhusa. Na si hapo peke yake. Lakini wakati mwingine wanasema kuna waandishi ambao hutumia majina halisi.
kama na nafikiri nani amesema hivyo, bwana kaka Lutomi anasema hadithi ya Nizikeni papa hapa ya Walibora ametumia majina halisi ya watu. Anauliza je, kuna tatizo lolote? Wakati mwingine sijui kama hajatumia kubuni, ametumia majina halisi. Je, inaendana na hadithi? Haina nini. Iko sawa kabisa kutumia majina halisi. Manake sasa ukitumia majina halisi na ujue utamkwaza mtu yoyote atakaposoma hadithi yako. Hapana neno. Waandishi wanatumia majina hayo ya majazi majazi na ya kuficha ficha kwa ajili ya kuangalia wasije wakaziumiza zile hisia za wasomaji. Mtu anaweza kusoma na akaona pengine jamii yake imetajwa kwa hili na lile na asifurahie. Kwa hivyo kama unaona hadithi yako haina makali hayo, unaweza kutumia tu majina halisi, hapana neno. Hapana neno. Na hili swala la majina lisiwatatize waandishi katika mambo ya kuandika. Andika hadithi, ndilo la muhimu. Yani cha muhimu ni hadithi. Kwamba unapoandika hadithi yako, basi ukitaka kutafuta majina, unajiuliza tu nikitumia jina halisi, wataudhika kina nani? Hawataudhika, unailitumia. Nikitumia jina halisi, kama wataudhika watu fulani, basi unatafuta jina la kibunifu, la kiubunilizi, la kibunilizi. Unalitumia. Jambo, nataka tusitoke hapa kwenye majina, nataka kupambanua kitu hapa kwenye waandishi pia. Nataka kuzungumzia majina ya waandishi wenyewe. Maana hili ni jambo ambalo huwa linasemwa tu, ambalo linasemwa kijujuu. Nataka kulisema hapa leo kwenye kwamba hata jina la mwandishi mwenyewe. Mwandishi mwenyewe, hivi mimi Pauline nikitaka kuandika kwa jina lingine, ni ruhusa tena kwa sana. Hata wewe Phoebe leo unataka kuandika ujiite Njeri. Ni ruhu sana kwa sana. Kama jana ulituandikia ukiwa Phoebe na leo ujiite Njeri, ni ruhu sana. Ni jambo la kitamaduni katika uandishi. Una sababu zako na ni ruhu sana. Nataka kutaja majina hapa. Hebu subiri kidogo nikuulize jina hapa kama mwandishi anayenukia hivi. Nikisema kwa mfano nimetunga hadithi hapa na nimejiandika nimeitwa Amina. Hapawezi kuwa na mgogoro baadaye, pengine wakati unapata bahasha yako vipi? Naomba kukuuliza swali tu ambalo ni very straightforward. Wala bin wala ni nani? Wala bin wala. Nafikiri si haramu kulitumia. Manake it's, we want to start from somewhere we know, you know. Wala si jina lake, wala bin wala ni jina la uandishi. Yes. I hope ukabadilisha. Pengine unaweza ukabadilisha baadaye baadhi ya kazi zako. Nataka kuuliza majina. Kenny Walibora ni nani? Who is Walibora? Marehemu. Walibora was not his name. Yes. Nataka kukuuliza, who is Diamond? Nataka kukuuliza Phoebe, who is Nameless? Kwa hivyo David Mazengi. Mambo ya majina yani utashangaa sana kwamba waandishi watajika wengi ambao tunawajua kwa majina. Si majina yao halisi, tayari kwanza ni majina ya kujipatia ya kiuandishi. Kwa hivyo hili la kuchagua majina kwenye hadithi yako, kwenye hadithi unapoiandika, wahusika wako kuwachagulia majina. Wewe swala muhimu ni kujiuliza, nikitumia jina hili linaweza kuudhi watu fulani, linaweza kufanya wasomaji wangu pengine wawe na tatizo. Kama hawana tatizo ni sawa. Kama wana tatizo, unaweza kubadilisha jina ukawapatia wahusika wako majina ambao nafikiri ni mwafaka, ili uweze kuzilinda hisia za wasomaji wako. Ukitaka pia wewe kama mwandishi kubadilisha jina katika kazi zako na kulipatia jina lingine la kibunifu, kwa mfano mimi nitake kujiita binti ya Sumini ama binti Zaituni, ni sawa. Wewe vipi ukitaka kujiita nani, ni sawa. Yani la muhimu ni hadithi.
kazi, kazi. Hadithi. Na labda niongezee kwenye swali langu. Kwa mfano nimejulikana kama Ken Walibora. Yes. Nimeandika riwaya kama tatu. Yes. Miaka imesonga. Yes. Naweza kuandika pengine nijiite sio Ken sasa, naweza kujiita Kennedy Wafula. Oh yes, kama hawatatajizika kwenye kazi zangu, pengine watu watakuwa watasema haya sio huyu. Vipi? Hilo jina haliwezi kuathiri wasomi wangu ama niseme mashabiki wa kazi zangu. Mashabiki watatafuta tu huyu watatafuta msanii mpya, wataanza kumtafuta. Na ni vizuri kwa kuwa ni taharuki pia, huko kutafuta si ni jambo pia. Kwa mfano Diamond ajibadilishe jina, ajiite jina lingine na atoe muziki ambao utakuwa ni hit. Si watu watakuwa out of curiosity, atapata a lot of many likes and many views. Mhm. Yeah, kwa hivyo kuna mambo ambayo huwa yanafanya waandishi na wasanii wabadilishe majina. Sometimes it's called rebranding. Mumesikia yes. Waandishi rebranding. I want to rebrand myself. Mimi sitoitwa Phoebe tena. Bas, nipe jina lingine. Wajua sisi waandishi, tafadhali, mimi nasema hivi ndugu zangu na dada zangu hapa, dada na kaka zangu, tusijipoteze kwenye mambo madogo madogo kama ya majina yahusika, majina hayasaidii. Kazi, it's work. Kazi ndiyo inayosema kabla jina, hata kabla iliandikwa na nani. Ikoje kazi yenyewe, ikoje, you know, kama ni hadithi ni nzuri, inavutia, ina nini, baadaye ndo watu watasema hii hadithi si ni nzuri jamani, ameandika nani. But kama imeandikwa vibaya, hakuna atakayetaka kujua imeandikwa na nani. Hata hilo jina, hata ukisema ni nani wala nani, hakuna atakayetaka kujua. Kwa hivyo tuzingatie sana kazi nzuri kwanza, kazi tuandike vizuri, tujitahidi kabisa, tuandike kazi nzuri, wahusika tuwapatie majina ambayo hayatawaudhi wale wasomaji wetu, maanake sisi tunataka sana kuzitunza hisia za hadhira yetu. Waridhisha hadhira yetu, hatutaki kuridhisha watu wengine. Hadhira waridhike kwa kazi. Hivi, nataka waburudike. Naam, nataka niulize swali hapa, maanake umetaja kuhusu kubadilisha majina na nini, na baada ya hapo namuona kaka Jibrili Adams anataka kuuliza swali, lakini kabla hapo, hapa nina kisa nataka kusimulia. Nataka mhusika wangu nataka kuelezea maovu ambayo yanatendeka kwenye jamii yangu, ambayo ni maovu ambayo yanaonekana. Lakini wakati nitataja majina tofauti la kabila fulani na kabila fulani, je, sitakuwa naelekea pabaya? Kwa sababu kwa mfano tu niseme kuna Suleiman na kuna Solomoni. Na nitakuwa na hadithi yangu kuhusu maovu wao wanaotenda. Lakini ujue kwenye mgogoro wa juu kuna yule mhusika nitamtaja kwenye anafanya maovu mabaya zaidi. Pengine nitamuita Suleiman. Na huyu mwingine ambaye ni pole ndamuita Solomoni. Sasa hapo hapata tena tatizo lolote kuhusu haya majina ya kidini, pengine nikisema majina ya kidini, nafikiri yako sawa kabisa, yako sawa, hayana matatizo, hayana shida majina ya kidini kuyatumia. Na nikisema nikimweka mhusika kama mshirikina na namuita Fatuma, na huyo mtu ambaye ni mpole sana namuita Pauline, haitaleta mgogoro? Hapo kuna mgogoro sasa. Sasa kama waandishi lazima tuwe tunapima mambo kama hayo, unaona? Tunapima dini, jamii fulani, hivyo. Lakini pia unajua kuna majina ambayo tunapoandika hadithi ambazo ni za muktadha, ambao yani hadithi zilizotengewa muktadha lazima tuzitumie. Kwa mfano, nataka upatie mfano mzuri. Kwa mfano, mimi leo nataka kuandika hadithi kuhusu mambo haya ya tohara za watoto wa Bukusu, kwa mfano, si ndio, wa kiume, si nafahamu na kuna mgogoro. Kwa hivyo naweza kuandikia hadithi, naweza kuandikia watu walienda kinyume na matarajio ya serikali, wakafanya sherehe, wakashikwa, you know. Sasa wajua hapo
kuna majina ambayo siwezi kukosa kutaja kwa sababu ya muktadha wa hadithi. Na wajua sasa muktadha ni wa kitamaduni kabisa. Sasa siwezi kuanza kusema ati kina Kamau na kina nani ndo waliokuwa kwenye huo huo hizo sherehe, alafu niseme oh wakapika mukimo wakala. Lazima kupikwe sima. Tena lazima aliwe na kuku. Kwa ni kuliwa kwa ni kwa kuku ama ni na kuku. Aliwe kwa kuku. Kwa kuku kwa mwenyewe. Usichemshe. Sima mwenyewe lazima aliwe kwa kuku. Manake sasa hapo nimeingia kwenye utamaduni na muktadha wangu ni wa kiutamaduni. Sasa nikitoka hapo nisipotaja majina halisi ya huko na nisipotaja vyakula vya huko, nisiposema watu walitafuna mua, naanza kusema watu walikwenda kufanya nini. Sasa hapo msomaji wangu ataanza kunishuku, nitakuwa nimemtoa kwenye uhalisia na hadithi yenyewe ni ya kiuhalisia kabisa, tena ataniona mimi si mkweli. Kwa hivyo kuna hali ambazo lazima sisi waandishi tunajipima na kuona kama yani kiwerevu lazima ujue hadithi yako imekita kwenye muktadha gani, ni wa kitamaduni. Kama ni wa kitamaduni kwa kiundani, basi kama tohara za watoto wa kike, basi nitajikita kwenye umasai, lazima nitaje kwa majina ya kimasai masai kwa kiwerevu ili pia nisiudhi kule pia. Naona. Ndio maana kwenye siku njema kuna kongowea Mswahili, maana yake mazingira tunaona vibanda huko Mwembe tayari. Ni kweli. Na binti vumilia. Ni kweli. Ehe. Kwa hiyo majina yanaendana na mazingira. Yanakwenda sambamba. Na mazingira mandhari. Sijui kama Adam yuko tayari, alikuwa na swali kabla yake. Kuna huyu Hussein anauliza hivi. Na je, kuishi katika kivuli cha mwandishi mwingine ni vibaya? Kwa mfano, kuna mwandishi anaitwa Pauline Kea. Yes. Kuna makosa nikijiita Pauline Kea Junior? Kuna makosa because kwenye Kiingereza tunasema jina hilo liko na hati miliki, zinaitwa hati miliki, it's patent, that name is already patent. Kuna makosa hiyo unaojiita Kongo lakini Kongowea Mswahili Junior, kuna makosa? Manake Kongowea Mswahili ni mhusika tu katika Hakuna makosa. Yaani jina halisi la mwandishi ndio kuna makosa. Kuwa kimelea kwenye jina halisi la mtu halisi ambaye tena bado yuli hai. Unajua unaweza kuchukua jina la mtu ambaye kwa mfano mwenda zake sasa marehemu profesa. Mtu akelichukua hilo kwenye jina hilo na kukulia kwenye jina ajiite Junior. Wajua tunaweza kusema anafanya hivyo kwa ajili ya kutaka kumuenzi. Kumshabikia. Maraka shakwenda. Lakini sasa mtu yuli hai, alafu unachukua unakuja kwenye kuwa kimelea kwenye jina lake. Sasa hapo sikutakuwa na mgogoro. Tumekuelewa. Ukijiita Pauline Junior na mimi mwenyewe bado nili hai na bado naandikia kwa jina Pauline. Sasa sipatakuwa na tatizo. Hapo sasa. Makinia anasema hivi. Je, utawaambia nini waandishi chipukizi kama mimi ambao tukipewa marekebisho na mhariri tunakufa moyo wa kuandika? Hapo sasa. Unaambiwa na mhariri unarudishiwa hadithi yako, anakuambia hii hadithi haina msuko mzuri, hii hadithi irekebishe iwe hivi. Wakati hapo na akili zako zote na nguvu zako zote na kila kitu chako chote umeandika ile hadithi, unakufa moyo. Sasa mimi ninasema hivi mimi kwamba wahariri wako ni kama wakunga, wanataka kukuzalisha. Sasa wajua huwezi kubishana na mkunga. Mimi hapa nilipo huwa narudishwa kazi nyingi sana nikizirekebisha. Fibi unajua wewe, unaelewa mambo haya. Kazi zinarudi. Zinatutoa jasho. Zinarudi. Eh? Unafikiria mara mbili. Ni hivyo basi na Umepotea sasa. Sikusikii. Kuna ilikuwa inalia kwa hivyo nasikika sasa. Nasikika sasa. Wahariri ni wakunga. Mimi ningewaambia hivi waandishi chipukizi kama wapo kwenye kundi hapa. Maana naona watu waliokomaa hapa wengi ni waandishi wenye kazi zao. Na hapa mimi sijakomaa mwanzo. Jibrili hapo. Wapo kwenye maeneo kabisa.
Ulikomaa zamani sawa. Sasa mimi nasema hivi kwenye mambo haya. Mhariri lazima tumsikilize. Mhariri yeye ni mkunga. Akikwambia unakwenda kuzaa kwa operation, lazima uende hata kama hutaki kupasuliwa utapasuliwa. Akikwambia haya bado wiki mbili, naenda wiki mbili ukale mimba alafu utakuja baada ya wiki mbili. Wewe rudi ukale matunda na ukale kadhalika, mtoto akomae umrudisha kuzalisha. Kivingine hatuwezi kujizalisha wenyewe. Kwa hivyo sasa tabishanaje na wakunga? Mimi wanawaona wahariri kama wananikuza. Manake kwa faida yangu, wajua atanirekebisha kwenye hadithi fupi moja. Lakini makosa ambayo nimefanya kwenye hadithi fupi ile aliyorekebisha, nitayarudia tena kwenye hadithi za kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo si nimefaidika mimi? Kwa hivyo hawa wahariri wanatulea, lazima tuwe tunafanya nini? Lazima tuwe tunawasikiliza na kuwaheshimu. Manake wengi wana ujuzi na ufahamu mkubwa sana wa mambo. Na kama wanarekebisha magwiji, waandishi magwiji, itakuwa kina sisi. Sisi ni watu wa kusikiliza tu na kurekebisha na kufanya tunavyo. Alafu hivyo unakuwa, unajua unakuwa. Kila siku unajipolini unajiweka katika sisi. Unajiweka kwenye sisi, maana tuko kwenye hilo kundi la sisi. Sisi tumumo. Abdalla Bakari anasema Nana Pauline. Hapa unapewa jina nzuri, Nana. Asante. Nana Malkia. Ushauri wako ni upi kwa waandishi chipukizi kama sisi? Sio wewe sasa. Na njia ambazo tunaweza kuzitumia kazi zetu zione mwanga. Anasema kazi zetu zipenyeze katika mashirika haya ya uchapishaji. Sawa. Sasa hapa mimi naomba kusema hivi kwamba waandishi chipukizi, kitu cha kwanza, uandishi hautaki pupa. Hautaki pupa, na ndio maana watu wengi wanaweza kuandika lakini wanaochapishwa ni wachache. Manake wengi wanaweza kuandika lakini wanapupa sana kutaka kuchapishwa. Naona. Unataka subira. Subira, underline that one, bold it. Capital subira. Mimi nimeweka bold, sijui kama wenzangu wameweka bold. Weka na cycle ama not NT. Manake subira, huwezi kwenda mbali kwenye mambo ya uandishi. Utakuwa na kazi nzuri lakini hazita. Manake yani tuseme kwa sababu unapotaka kuandika lazima utarajie kwamba huandiki leo na kazi ichapishwe leo. Lazima uwe na subira, ujipatie muda wa kusubiri. Haya. Sasa kuna wengi vituko vya sungura ambacho ni kitabu chako cha kwanza kuwahi kuchapishwa na Oxford. Huu ni mwaka gani na ulikuwa umeandika miaka ngapi kabla hichi kitabu kuja kuchapishwa? Vituko vya sungura ni kitabu ambacho kilikuwa na bahati sana. Tena nikabahatika kuchapishwa na jumba kubwa la uchapishaji Oxford. Very good footing. I'm very lucky. One of the very few lucky ones. Sasa nashukuru Mungu kwa hilo, lakini nataka kusema hivi, baada ya vituko vya sungura niliandika hadithi inaitwa Njugu Karanga. Na nikaandika na hadithi pamoja na hiyo, nikaandika na hadithi ndugu yake inaitwa Vazi la Mhudumu. Njugu Karanga ilichapishwa mwaka wa nafikiri 2010 kwenye gitaa. Kwenye gitaa ama 12 somewhere there. Lakini Vazi la Mhudumu ilikuja kuchapishwa mwaka 2016. Hiyo hadithi ndugu yake ambaye alimwandika pamoja na Njugu Karanga. Miaka mingapi hiyo? Paka nilifikiri kwamba itapitwa na wakati, lakini haikupitwa. Vazi la Mhudumu ilichapishwa. Na huo mkusanyiko sasa ukawa setbook kwenye college. Sasa hiyo si subira, si subira? Subira. Subira. Marehemu sijui aliniambia kabla ya siku njema kuja kuchapishwa ilikaa. Sijui kama alikuwa ananihimiza mimi ama ilikuwa ni ukweli. Maana kidogo nilimuona kama mtu ambaye sio wa kawaida kuandika siku njema. Ni kitabu kilikaa. Kazi zinakaa. Kazi zinakaa.
kazi zinaweza kukaa sana, lakini haimaanishi, wajua tena hawa wachapishaji wana misimu misimu. Kuna msimu wa hadithi za watoto, kuna msimu wa hadithi fupi, huo msimu ukikupita basi hawataitisha tena. Kuna msimu wa novela, wanaanza wanachachawa novela novela. Kuna msimu wa riwaya, ukipitwa ni basi. Sasa wajua sasa lazima na ndio maana ni vizuri na wahimiza hawa wanao wachipukizi hawa wa, kama wana uwezo wa kuandika kwenye tanzu tofauti pia waandike. Wengi wanapenda kuanza na mashairi na ni jambo zuri, lakini tujue kwamba soko la mashairi liko finyu sana, ni finyu sana. Kuna mmoja alikuwa ananiuliza mimi na mashairi yangu nitayapeleka wapi kuchapishwa? Nikamwambia pia mimi yangu yamerundikana hapa hapa ya miaka na mikaka, hata sijui nitayapeleka wapi. Kwanza sasa mimi huwa kwa badala ya kuacha yaishe yapite. Sasa mimi wanikiandika kama nikiandika hadithi fupi, utakuta nimeweka ushairi. Mimi wanatia ushairi kwenye hadithi zangu fupi. Sasa hiyo ni njia ya kiwerevu ya kutumia mashairi yangu. Kazi zako. Badala Chambilecho marehemu alisema atachapisha mashairi yake akizeeka. Aliniambia wana ibro. Ene manake sasa soko unawapelekea watu wanakwambia sisi hatuchapishi mashairi sisi. Sasa mimi ningependa tena kuambia hawa chipukizi hivi jameni, mtoto kabla hajatembea hawezi kukimbia. Mtoto analelewa kwa ubwabwa, anapewa ubwabwa, alafu ndo anapondewa pondewa vijiharagwa, anapewa borohoa, alafu baadaye ndo anapewa sima, alafu na baadaye githeri. Sasa hawa wadogo wasitake kutafuna mahindi na maharagwe kabla hawaja kunywa hawajakula ubwabwa, kabla hawajakula borohoa, haiwezekani. Sasa mimi kama nilikuwa hawa wadogo, manake nawapatia mfano wa mimi mwenyewe nilivyokuwa kwenye mambo ya uandishi. Nilianza na hivi vitabu vidogo vyepesi vyepesi, vinovela, hadithi fupi hizi. Sikuanza na kujibwagia hapo tamthilia ama nijipeleke kwenye riwaya. Utashindiwa katikati alafu unakufa moyo. Afadhali shambani unakata kipande kidogo ambacho unajua utamaliza, ndipo ukimaliza unapata moyo wa kuendelea, kesho unajikatia kipande kingine. Hivyo. Lakini unakwenda unajipatia jisehemu jibonge bonge la riwaya, unasema mimi sasa hapa naandika riwaya mimi. Na wakati umesoma siku njema tunakiwa mimi. Sasa lazima umesema jambo zuri. Lazima tena watu waandishi waweze kusoma kazi za waandishi wenzao ili waweze kujua tena na soko wenzao wameandika nini. Maana tuko sokoni, lazima ukitaka kuna ushindani, sio siri. Ukitaka kwenda kupeleka bidhaa sokoni, si lazima waangalie wenzako wamepeleka bidhaa gani huko. Kama tomato za mwenzako ameziosha osha na zako si unazipaka paka mafuta zingare angalau zionekane na wateja. Kwa hivyo ni mambo ushindani, lazima waangalie mwenzako anafanya nini. Lazima usome kazi za wenzako, lazima usome kwa kina na ujue watu wanaandikia nini ili uweze kuandika vizuri kuliko wao. Umesikia wenzangu? Siongezi. Mwalimu Kombo anasema naomba mbinu gani bora kutatua dhana ya uchushaji kwa msomaji. Uchushaji sijamuelewa huyu. Anasema dhana ya uchushaji kwa msomaji. Anaomba kujua mbinu gani bora. Nafikiri anasema yani kama vile ambavyo naweza kumchosha msomaji wako achoke. Nafikiri taharuki, taharuki ni mbinu nzuri sana. Ya kumweka yani kuchushaji si ni kuchosha, kuchusha. Kuchusha si ni kuchokesha mtu ama boredom. Amepita boredom. Sawa. Boredom. Sasa boredom inatolewa na taharuki. Lazima umweke roho juu, roho yake kwenye uteo unaipepeta pepeta kila saa. Yaani hata si lazima anataka kujua ni nini tena na ikaendaje? Na ikaendaje kwenye hadithi? Taharuki ndio mbinu, ndio siri. Haya. Swali la mwisho ni kama hakuna swali lingine. Lazima niegemee upande wangu. Mwandishi wa kike. Anahitaji kupenyeza kazi zake kwenye soko. Wakati unajua waandishi wa kiume ni wengi sana. Changamoto zipi?
unazipata huko. Sasa Fibi, sasa mimi nimeacha kufikiria siku hizi, zamani kidogo nikifikiria jambo hilo, siku hizi nimeacha kufikiria kuhusu changamoto. Sasa naona ni faida kuwa mwanamke kwenye mambo ya uandishi, kwa hakika ni faida. Manake sasa kama kwa mfano kuna mkusanyiko wa hadithi fupi, kuna sheria ambazo haziko kwenye karatasi, hazijaandikwa kwenye karatasi na kalamu, it's, they are not in black and white, but kuna sheria za chini ya meza, chini ya maji wanasema mtaani, kwamba mkusanyiko unatakiwa kuwa na hadithi za watoto wa kike, za wanawake, unaona, kwamba asilimia fulani iwe na hadithi za watoto wa kike, wanawake, unaona. Sasa mimi naona hiyo si changamoto, sasa si ni faida. Mimi yani huwa nafurahia sana kwamba alizaliwa mwanamke tena mwandishi, yani namshukuru Mungu, manake hawa wanaume tutashindana kwenye vitabu vinatolewa, tushindane ikifika mahali naambiwa haya sasa gender issues. Paulina anapitia hapo katikati ya gender issues kabisa, na mimi nimepenya sana mimi nataka kuambia watoto wa kike kwamba waandike tena, waandike sana, nafasi yao ipo. Kwanza ambao nawahurumia mimi sasa ni waandishi hawa wa kiume, manake ushindane upo, manake wanaume sasa ni wengi waandishi, watoto wa kike hawapo. Jameni, watakwenda kutafutwa wapi? Sasa kama mtu hajaandika atakwenda kutolewa mvunguni wapi? Na kama hajaandika kazi zake zinatakiwa, watoto wa kike hawaandiki. Sasa kuna mwingine alikuwa ananiuliza, rafiki yangu anasema hao watoto wa kike hawataki kuandika. Mimi sasa nilipofikia nitavaa rinda niandike hadithi niseme yangu ni ya mtoto wa kike, niweko kwenye mkusanyiko. Maana sasa hakiki hawataki kuandika na nafasi yao ipo. Maanake wewe Fibi unajua, kwa mfano ulipokuwa unakusanya hadithi kwenye mkusanyiko na umekusanya mikusanyiko kadha wa kadha, unajua kwamba ikifikia mahali pa waandishi mmeweka orodha, mnagundua tu mara moja kwamba watoto wa kike hawajaleta kazi hapa, mnaanza kutafuta, utatupa hadithi, tunataka ya mwandishi wa kike. Hey, jamani, mnawabembeleza ili hali hadithi za wanaume zimejaa hapo hivyo. Subiri nikwambie kitu Bipoli, mimi nikiwa mhariri wa hiyo kazi, usicheze wewe. Katika hiyo hadithi kuna hadithi 13. Waandishi wa kike nafikiri ni 6. Yaani ni moja kwa moja. Pauline K akiwa hapo, Profesa Raya Kimami, Profesa Clara Wamanyi, Birecho yupo, kuna Sabine yupo mle ndani, kuna Fibian hapa. Yaani yes. Tuko gender balance nipo ndani. Hapo ulifanya vizuri na tunakushukuru. Ndio diwani ya kwanza ambayo imeweka waandishi wa kike sawia na wa kiume. Ulifanya vizuri sana, lakini Fibi usisahau kuwa ulikuwa unarudia wale wale, you are recycling, the word is recycling. Hapo sasa isipokuwa mimi na Sabina. Kile tunachotaka, hatutaki hii recycling, hatutaki recycling. Tunataka watoto wa kike wajitokeze, waandike. Wajua uandishi bwana si vita vya mangumi, ni vita vya hapa eti. Ni vita vya hapa akili, watoke waje waandike na wasijitolee. Yaani wasijitafutie visingizio ati sijui na mtoto ikawa kuna binti mwingine alikuwa anafanya mtihani kwenye chuo kikuu hapa Kenyatta, rafiki yangu. Asa alikuwa yuko karibu kujifungua na mitihani na inataka kuanza. Nikamwambia, jamani, hali yako hii utaweza mtihani? Akasema, hata usisema mambo ya hali yangu. Kwani mtoto tumboni atafanya mtihani? Kwa hivyo watoto wa kike au majukumu ya kibiolojia sio yanayoandika hadithi, mwenyewe akili ndio inayoandika hadithi. Wasijitafutie visingizio vya kukosa kuandika, waandike. Sawia na watoto wa kiume waandike. Wasifishe moyo na kwamba watoto wa kike ndio wanaotafutwa waandike. Ushindani upo, waandike pia wao. Wakiandika kazi nzuri kama watoto wa kike hawajaandika, zao zitachukuliwa. Na nashukuru sana kaka Gabriel. Kwanza alionipa hii nafasi, alimpitia kwanza Bipolina huyu hapa, akaona ana huo muda. Na ni vizuri kupata muda. Yaani nakushukuru sana ujui. Ni kweli.
Na ndo maana tunataka, because we don't want recycling, tunataka watu wapya, watu wapya, manake huku kuandika ni kama kukimbia relay, tunakimbia sisi, kesho kuna mtu ambaye lazima apewe hicho kigongo. Kivingine Kiswahili kitakufa, waandishi kina sisi, tukija tukifa, kitaandikiwa na nani, si kitakufa, Kiswahili hakiwezi kufa kwa sababu Paulina amekufa. Hakifai. Yeah, lazima kuwa kuna mtu mwingine atakaye kiandikia kwa bidii. Kwa hivyo pia tunajukumu sisi kuwalea watu wachanga kama kina nyinyi. Na kuna kwa ajili ya watoto wa kike. Na watoto wa kike wanapendelewa lakini hawaoni, wanalalamika tu. Yani wamejifundisha kulalamalalama tu. Wacha walalamike. Kuna inaitwa Amka. Nafikiri Phoebe sasa umeenda Amka. Nafikiri utaanza kuwaita watoto wa kike. Amka ni malango ambayo yamefunguliwa kwa ajili ya mtoto wa kike mwandishi Kenya. Amka. Lakini kama watoto wa kike kama neno lenyewe amka. Tunaambiwa tuamke na tayari tushaamka. Sijui hapo tutaambiwa tukimbie. Lakini watoto wa kike wenyewe hawapo, amka ukienda utakuta ni watoto wa kiume. Sasa unashangaa watoto wa kike wako wapi? Na hili ni yani hili ni hiki ni kitu chao. Shirika hilo linakuenua mtoto wa kike. Hata wafadhili wakilipatia ufadhili huo wananuia kwamba wanaenua, wanaamsha mtoto mwandishi wa kike. The woman writer. Sasa wewe niambie. Na kaka Lutomi alifanya vizuri sana. Sijui aliwazia vipi kunishirikisha kama mhariri mwenzake. Nafikiri atakuwa ataje neno moja au mawili kuhusu hii kazi yetu. Nakwambia tunavutia ngozi yetu leo. Na muda umeenda lakini hatuoni kama muda umeenda. Tuko karibu kumaliza lakini kabla ya Lutomi, naomba nitoe shukrani kwa hao watu ambao wamekupongeza kwa kazi yako nzuri na muda wako. Maongezi yako mazuri. Sauti yako tamu wanasema. Asante. Nianza na Bi Esther Karin. Huyu ni Mtanzania lakini anaishi ughaibuni, anaishi Canada kule. Anatoa shukrani zake. Asante. Juli Mlongo wanasema asante. Kina Edward Mugusu, Abdalla Bakari wanashukuru sana kwa kipindi. Mwalimu Kombo, Zefanaya, nafikiri ni mwalimu wenzako. Sana. Moses Chesire, asante sana. Anasema hapa nafaidi kabisa. Mwenzenu najaribu kuandika hadithi fupi. Jaribu sana. Hapa una watu, una Paulina hapa atachukua kazi zako kama zitaweza kukidhi mahitaji yake. Daniel Siwa anashukuru sana. Hussein Hasim anashukuru sana kwa kipindi. Watu ni wengi jamani. Dennis Jonko, nafikiri marafiki hapa kwa ni wengi. Kuna Shikuku, kuna Bi Mariana, kuna Bi Recho, kuna Bi Florence Indede, kuna Jerusha Kananu, anasema sana, anasema asante sana. Na pia watu wanapatana hapa. Asante sana, Bi Musama, huyu ni Jerusha pia, anasema anatoa shukrani zake. Wee jamani, mpaka na Juma ulini sasa. Wamefurahi kipindi, nafikiri sitokuwa na ziada mimi. Isipokuwa ni nampa dakika moja tu bwana Lutomia aseme jambo moja, maana aliniomba nafasi, alafu tutakwenda kufunga kikao. Nafikiri sijaacha swali la mtu nyuma. Dada Fabian, nashukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana. Nataraji wengine wote hawajambo. Naona umeniuliza swali gumu sana, ni vipi kwamba niliamua kwamba iwe ni wewe tu ambaye tutahariri naye kazi hii. Wakati tulikuwa tufahamiani, sidhani tulikuwa tunafahamiana. Kidogo tulikuwa tumekutana, kulikuwa na kongamano fulani na kulikuwa na kongamano Buruburu, nakumbuka. Hapo ndipo tulikutana kwa mara ya kwanza. Sasa pia nimekuwa nikionaona kazi zako nyingi tu mtandaoni. Kwenye YouTube. Sasa ndio nikaamua basi wacha tufanye kazi, na naona kwamba kazi yenyewe imekuwa ni nzuri tu. Na tunatarajia mazuri hata siku za usoni. Sawa.
kwa hiyo pengine tunataka tuwahimize watu kitabu diwani inakaribia kukamilika, shughuli za hapa na pale, moja mambo mawili matatu, kisha kila kitu kitakuwa shwari. Sasa tumeshakamilisha sasa ni kwako Fibian. Naam tushakamilisha kazi yetu sasa. Haya, na nikushukuru tu, nitoa shukrani zangu na tutazidi kufanya kazi pamoja. Huyu bwana anaitwa Shikuku, anakusalimia sana, unamfahamu? Niambie nikusalimie. Mulisoma naye pamoja muda mrefu sana. Anasema nimpe nambari yako. Utamtafuta pale Facebook, anaitwa TR Shikuku, au utawacha nambari yako hapo Lutomia. Anaomba namba yako. Haya, nitaituma hapa, wacha nitume sasa hivi. Sawa sawa. Mwalimu Kombo unasema lako bado. Sijakuelewa, lako bado. Swali lako bado vipi? Swali gani? Nafikiri tulisoma swali lako la bodo. Utushaji. Nikumbushe naomba. Kuna swali ambalo nilikuwa nimeuliza kuhusu, natumai wanipata. Nakupata vizuri. Tunakusikia. Na lile la uchushaji wa msomaji. Limeshajibiwa, sijui kama hukuwepo. Olina amejibu sasa hivi. Anaweza akarudia maana yupo. Alafu la pili ni kuhusu mbinu ya sabaini. Kwa kama mkusema labda si maembe, si nanasi, si ndizi na kadhalika. Kwa hiyo kwamba pale anataka kuleta ile dhana ya mbinu, kwa sababu pata kwamba katika zile mbinu ni mojawapo ya masuala ambayo yanatainiwa kwa wanafunzi. Kwa hiyo ile swala la mbinu pia liweza kutokea. Sasa sijui kama pale vile vile itaongeza idadi ya maneno, ama ni anaweza kutumia maneno mangapi. Labda mmoja anaweza kutumia maneno manane ama tisa. Naam, asante. Kwako Bi Pauline. Sasa yani ilo la uchushaji tumesema dawa ya kutibu uchushaji ni taharuki. Hiyo na tukamalizia hapo. Hakuna dawa nyingine ili msomaji asingatuke pale mezani akisoma ama popote anaposoma, ni kwamba umpatie taharuki. Pili, umpe lugha nyepesi. Na wepesi wa lugha haumaanishi kwamba hutumii lugha kwa kuichezea. Lazima uchezee lugha, ijapokuwa ni lugha ambayo unaiandika kwa wepesi, ili asitembee na kamusi kusoma hadithi yako fupi. Haiwezekani, atachoka. Tunasema kwamba hadithi fupi yako kwanza unapoitanguliza, hata anwani yake iwe ni ya kuvutia na kunata. Maanake kuna anwani ambazo zinachosha. Hebu unasoma anwani na umechoka tayari. Kwa hivyo huyo hataweza kukaa. Kwa hivyo atakuwa tayari amechoka. Lakini hilo la orodha nafikiri nilikuwa nimelitaja, nikasema wakati mimi naandika hadithi alafu unagundua kwamba ina maneno mengi kiasi cha kwamba mtu akitaka kukalia kwenye kitabu kimoja aisome hata maliza, kwa ajili ya idadi ya maneno, hata si kwa ajili ya urefu wa hadithi. Maana hadithi inaweza kuwa fupi lakini ina idadi nyingi, imeelezewa kwa maneno mengi. Kwa hivyo nilikuwa natoa tu mbinu ambazo ukirudi kwenye kuhariri unaweza kutumia kufupisha yale, yaani kupunguza idadi ya maneno. Nikatoa mfano wa kama unataka kupeana orodha ndefu, peana jina la kijumla, msamiati wa kijumla. Kwa mfano unaweza kusema baba, mama, kaka, nani, sema familia walikuwa hapo wakashuhudia tukio hilo. Tayari familia katika vigezo vyetu tunavyofahamu, familia inajulikana, baba, mama, nyanya, shangazi, nao wanajulikana. Nafikiri Mwalimu Kombo umepata kujibiwa swali lako, eh? Naam. Na ni wakati gani kumradi ambapo dialogia inatumika katika uandishi wa hadithi fupi? Naam, sijakusikia vizuri. Ni wakati gani? Kuna dhana ya dialogia. Ambapo ya vile vile yatumika katika uandishi wa hadithi fupi. Na mtu anapotumia dialogia anaweza tumia kwa kiwango kipi? Labda baada ya aya tatu namna hiyo. Nafikiri hapo inategemea hadithi yenyewe na inategemea pia mwandishi mwenyewe. Hakuna si kama malaria tutasema ni tembe mbili kwa siku.
it doesn't work like that. Ni lazima sasa hadithi yenyewe inazungumzia nini, iko hali gani, ndipo utajua kwamba utakuwa biolojia ama utatumia kivingine. We can't there are things katika uandishi huu wa kibunilizi, there are things we cannot prescribe. Wajua kila hadithi inakuja kwa mtindo wake na kila mwandishi anaandika kwa mtindo wake pia. Kwa hivyo kuna pia kuna mipaka, kuna mipaka ya kwamba uweze kumwambia mtu tembeza tembe mbili sasa mchana na jioni. Sasa hatutakuwa tunaandika hadithi, tutakuwa tunaandika vitabu vya vya kozi. We shall be writing zinaitwa nini? Inaitwa ufahamu. Ufahamu ndio Safia, nashukuru. Vizuri sana. Na kwanza ukiendelea kusoma ndivyo unaendelea kujua haya mambo. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naambiwa baada ya kiulizo neno la kufuata linaanza kwa herufi kubwa. Lakini nikaja wakati nakuwa mhariri nikaja kugundua kwamba ukiandika hayo maneno hasa kwenye biolojia ukiulizwa swali lingine likifuata sio lazima liwe capitalized maana ni biology. Kwa hiyo namna unavyozidi kusema na kuhariri ndio unajua haya mambo. Huwezi kujua kwa kichuo kimoja tu. Naam. Sasa nafikiri kama huna swali lingine mwalimu Kombo hapana. Bwana Kombo. Naam. Tunaweza tena kufunga kikao maana muda umekwenda sana. Tulisema kikao chetu kinaisha saa 11 lakini naona tumemchosha Bipolini kweli. Sijachoka niko sawa. Nimepanga muda wa kutosha. Niko sawa mimi. Mwalimu Andrew asante sana kwa kikao. Nafikiri ameshukuru sana kikao hichi. Anasema mjadala ni mzuri sana kuhusu huyu mpishi wa kazi bunilizi, mpishi Bipolini. Asante. Nashukuru sana. Nafikiri sidhani kama kuna huyu kaka Hussein anasema anaomba nafasi kuzungumza. Sijui kama yupo maana anasema muda umekwenda sana. Sijui kama yupo anaweza kusema tu. Nitakusalimia sana kwa naona unakuwa very active. Ni kweli Pauline biolojia inapenda na mtindo wa usimulizi wa hadithi. Anaongezea tu kwa majibu ya Bwana Kombo. Asante, asante. Naam, nashukuru sana kwa fursa hii. Kwanza namsalimu Nana Pauline. Ni fursa nzuri sana leo. Kwa hivyo swali langu kwa haraka tu, msimamo wako ni upi kuhusiana na kuandika kisa katika wakati uliopo ama wakati uliopita? Kwa mfano kisa ambacho kilisomwa na Fabian wakati tunaendelea na kikao kilikuwa ni kama wakati uliopo. Sasa sijui utapendelea wapi, kuandika katika wakati uliopita ama uliopo, na ni kwa sababu gani? Shukrani sana. Asante sana. Hicho kisa Isiponyenza nilikiandika kwa wakati uliopo na ni mtindo wa kipekee sana wa kuandikia hadithi. Nafikiri hapo akili yangu ilikuwa changa na ilikuwa inapiga kupiga. Unajua nyinyi nataka kuambia hivi, yani nini kinapiga na kaka zako hapo, wachanga watoto hapo, kwamba kumbe akili inachujuka inakwisha nguvu. Sasa kuna mitindo ambayo siwezi, akili imechoka. Kumbe akili inachoka haraka. Kwa hivyo nyinyi fursa hii kuwa, when you are young you are very creative. Now you are very creative. Yaani ubunifu sasa uko, yani uko juu kabisa. Yaani akili zinapiga kupiga kwa sababu namna damu inavyochemka iko moto ndivyo navyo ilivyo kwenye ubunifu. Sasa mtumie fursa hii, maanake hadithi hiyo niliandika kwa wakati na ni mtindo mgumu sana kuandikia wakati uliopo. Maanake ni wakati uliopo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hadithi, wakati uliopo. Sasa hivi kwa sasa sidhani kama hivi punde nimeandikia wakati huo uliopo tena. Yaani mimi sasa nimekuta nimechoka kiasi cha kwamba naandika tu wakati uliopita. Yaani kwa kulipo ambapo naona naliwazika wakati uliopita. Kwa hiyo tunaona waandishi kaka Hussein
waandishi ambao tunainukia, ni vizuri sana tukijikinga kwenye acha niseme tu kwa kimombo present tense ama present continuous. Manake ukiandika kwenye past tense utarudi kusimulia kisa, utarudi kukionyesha kisa. Ni vigumu sana kuandika wakati uliopita kwenye hadithi. Sasa hapa jukumu ni letu, tuzidi kusoma vitabu ndio tuweze kuelewa. Dipoline ametuelimisha kwa sana, ametueleza. Lakini hatuwezi kuacha tukasema sasa ndio tumepata kazi. Kazi ni kwetu kuandika. Tunarudi tukasome, tuweze kuandika kama wao walivyoandika hata zaidi yao. Zaidi. Acha zaidi yao. Sidhani sasa kuna swali. Na nikushukuru sana Bipolini kwa kikao hichi. Nafikiri tulizungumza na ukaniambia mambo ni mengi tu, lakini kwa sababu yetu tutatenga muda. Shukrani sana. Na tutaonana tena hapa baada ya wiki mbili, tarehe 15. Nashukuru sana. Nashukuru. Asanteni sana. Tu la bona
Sasa tunaweza kufunga kikao eh? Umejifundisha Kiswahili leo eh? Kabisa kabisa. Leo nimejifundisha. Nimefurahi sana. Wewe ni nahodha mzuri sana eh? Asante. Tunajaribu tu. Umetuelekeza vizuri. Hata naona umeleta Dennis Shonko amepotea siku mingi. Bill happy Hey, asante sana kwa kuleta Pauline. Leo umetupea treat kweli kweli eh? Eh, hey, naona. Yaani masaa kama matatu vile. Mmechoka leo, mmechoka. Asante sana kwa kukua. Kipindi, na June hapo, na Patricia. Nitoe shukrani zangu tu sana. Ah, asante sana. Tuendelee kutetea lugha ya Kiswahili. Na kuikuza. Dennis, naona uko na maneno. Dennis alikuwa amepotea. Waingie tumsikie. Yeah, sasa tutawasiliana bwana. Naona sasa tunafanya AOB. Any other business. Hey. Habari gani Beni?